Laana ambayo iliathiri the Reubenians, they became beggars. They did not lead in any space. And that's why today, friends, I'm talking to you about the lust of flesh. Tamaa ya usherati. Kwa Kiluya tunaita shikulisho butunduri. Wala kwa shikulisho butunduri. Kuna viongozi ambao wameumbwa wakaweze kuwaongoza watu wa Mungu kutoka katika mateka ya umaskini na kuwaongoza. Lakini kwa sababu ya usherati, kuna viongozi ambao wamepanda hiyo mlima ya utunduri, wengine wao wamepoteza uhai, wengine wao wamekwamana, wameshindwa kutokana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Mungu anasema ya kwamba tuachane na hizo, tukaweze kutenda yale ambayo ametuumba tukayatende. Na ya mwisho ni hii. Jamaa jina lake ni Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Jina lake ni King Saul. King Saul alipopatwa na maadui, ufalme ambao unaitwa wa Filisti. Wakati huo nabii Samueli alikuwa ameshakufa. And therefore Saul hakuwa na nafasi nyingine. Badala ya kutubu na kuendea Mwenyezi Mungu, Sauli akaenda katika kijiji kimoja kinaitwa Endor. Na kule akampata mwanamke, na huyu mwanamke akamuinulia pepo, na hilo pepo likazungumza naye. Bwana asifiwe. Jamaa huyu ambaye ni mfalme wa kwanza wa Israeli, ambaye alichaguliwa kwa sababu alikuwa kijana mrefu sana. Watu wengi sana walimfikia kwa bega lake. Alikuwa na sura nzuri. Aliwaongoza Waisraeli kwenda kupigana Wayebusi na akawashinda. Lakini wakati huu katika uongozi wake akaenda kwa mchawi. Na huo mchawi akaweza kunena maneno juu ya maisha yake. Tumepoteza nafasi ambayo Kristo ametupatia baada ya kukutufia pale msalabani, kwa sababu ya kuacha njia hiyo ya Yesu na kugeukia waganga, kugeukia uchawi, kugeukia vitu za ajabu. Ndiposa kuna watu wameketi hapa, katika viuno vyao kuna kamba za ushirisi, kuna madawa za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ama nianze kuangalia? Niangalie viuno zenu? Bwana Yesu asifiwe. Pameondokea hata waabudu wa shetani, na hilo linamkasirisha Yesu. Anauliza kwamba should I go back to the cross again to go and die for the people that I came to die for them? Wapendwa, yatupasa tukaweze kutubu na kumrudia Yesu. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 unasema, mkaribieni Yesu naye atawakaribia. Yaosheni mikono yenu enyi watenda dhambi, na muyatakase mioyo zenu enyi watu wa nia mbili. Tukaweze kumrudia, kumrejelea Mwenyezi Mungu. Tukisonga mbele za Mungu, Mungu ataweza kunena nasi katika uongozi wetu wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Haikulazimu vijana wa Gen Z kuweza kukumbusha ufalme na utawala wa nchi hii ya kwamba nchi inaenda mrama. Ilihitaji tukaweze kuongozwa na maadili mema ambayo yanayostahili katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Na maadili mema tunayapata kwa mafunzo ya Yesu Kristo, kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Mungu atubariki sana. Mungu atuongoze sana kama nchi ya Kenya. Tusigawanyike, tuwe na umoja, tuweze kufurahia yale ambayo Mungu ametuumbia katika nchi hii. Tusimame sote na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunyenyekea mbele zako kama taifa, tukiwa tumejikusanya katika matanga haya, watu kutoka sehemu zote za nchi hii ya Kenya. Sote tunakiri kwamba tumetubu na kwenda kinyume na mapenzi yako, kwa kutenda yale ambao haukutuumba tukaweze kuyatenda, na kuacha njia ambayo ulituandalia. Tunarejea msalabani sisi wote. Damu ya Kristo iliyotiririka pale msalabani ikatiririke kwa kila mmoja, ikatiririke kwa viongozi walioketi hapa, ikatiririke hata kwa rais wetu wa Kenya anapokaa chini na kufikiria kuhusu baraza mpya
Jehova Jireh ukamuongoze kwa njia inayofaa, na nchi hii ikaweze kuinuka tena na utukufu kurejee, kwa sababu wewe ni mwema. Nguvu za giza zilizoinuka katika nchi hii ya Kenya na kuweza kupeleka mambo murama, tunaziteka nyara sasa, tunazikemea katika jina la Yesu. Shetani ashindwe. Baba Mungu inuliwe na upewe sifa, kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Aya, asante. Asante sana mhubiri Reverend Akari Fred. Thank you very much. Nataka kuuliza kwaya itupatie wimbo wa sadaka. Tukimaliza hapo, ukiangalia program, tutarudi nyuma kidogo. Tutasomea eulogy na Nehemia Ambeta. Nafikiri yuko hapa. Where are you? Yes, be ready. And then after that, tutarudi kwa administration. I stand guided how that one will be done. Choir, quickly. Aya, sadaka, wale ambao wanashughulika na sadaka, tuanze kutembeza hiyo. Wale wasaidizi wa sadaka, mnachelewesha tafadhali. Hiyo tray tungeweka hapa, tray ingewekwa mahali kwenye kiti hapa. Duweya damnya sacha, duweya damnya sacha, aya wa duweya damnya sacha, aya wa duweya damnya sacha. Asante, naona sasa mahali pa kuweka sadaka pako tayari. Thank you very much.
nikutumikie kwenye ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie kwenye ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Haya, tunaomba wale wa kukusanya sadaka waanze kuleta. Ikiwa wamefika kule mwisho, tuharakishe kidogo. Siona mwisho kweli jamani, lolo. Haya, asante. Tunaomba sadaka iwekwe hapa. Tuombee sadaka pamoja na waliofiwa. Alafu tutakuwa na eulogy, na baada ya hapo tutaenda katika kitengo cha unenaji ambayo mfawidhi mwenzangu ataweza kuongoza. Kwa hivyo tunaomba tu muombee sadaka. Wale waliofiwa tunaomba msimame, hata mkiwa kule maombi yatafika. Thank you. Nangoja kiti, acha waweke kuleta hiyo kiti. Sadaka ingine ndio ile. Ile. Sadaka. Haya, tafadhali leta tu hapo, wametoa, walitolea hapa. Kuja tu. Yes, asante. Thank you very much. Haya, waliofiwa, let us be upstanding. Tunaomba tutulie kidogo, tuombe. Baba wetu Mungu, katika jina la Yesu tuaja mbele zako Mungu tukikushukuru, na tunasema ni asante ni kwa ajili ya siku hii. Mungu wetu, tazama kazi hii ambayo ulianzisha katika sehemu hii. Baba, tumekuwa na wapendwa wetu, wengi wao wakiomba maombi, na tunataka tuwakabidhi kwako kwa wakati wa sasa. Baba wetu, ukawatembelee kila mmoja wao. Mungu, shike kwa nyoyo zao, uwainue na uendelee kuwabariki. Ukiwa msaada wa karibu, Jehova, tutaendelea kukushukuru. Jehova Mungu wetu, tunajua ya kwamba kwa wakati huu kuna mahitaji mengi. Endelea kuwaguza, endelea kuwatendea. Mungu aendelee kubarikiwa, ni kwa maana utasimama nao. Natazama Baba wetu, kuna wengi wameona ni vyema wanyoshe mikono yao, ni kwa ajili ya kuwatolea sadaka hii ambayo inaenda kuwasaidia. Baba, tunaikabidhi kwako, tukiwaombea wote ambao wametoa, Mungu wetu, uboheri wa afya,
uwainue na uendelee kuwabariki zaidi. Na hii ambayo wametoa baba wetu, ukaitakase inapoenda kufanya kazi kwa wapendwa. Isifanye kazi ile ambayo haifai, bali iwe ni kazi ambayo inafaa. Naomba baba wetu nikiamini katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante kanisa. Tunakaribisha Nehemiah Ambetsa atusomee theology. Mheshimiwa party leader wa ODM, baba yetu wa nchi Raila Amolo Odinga, deputy party leader ODM, deputy party leader ODM, our CS finance to be Daktari Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Wajakoya the Roots Party, magavana walioko, my area MP Caleb Amisi na MP wengine, na waheshimiwa wote, habari zenyu. Waombolezaji, asante sana kwa kuomboleza na sisi. Kwa majina najulikana Nehemiah Ambetsa Oparanya. Aliyeaga hapa ni babu yangu. Nashukuru Mungu sana kwa uzima ambayo tuko nayo. Nehemiah Ambetsa Oparanya ni kiongozi pale Moi University, anaserve kama co-curricular representative in the Moi University Student Organization. Nashukuru Mungu sana. Okay, nitasoma eulogy ya babu yetu hapa, Henry Ongoma Ambetsa. Birth. Henry Ongoma Ambetsa was born in 1947 to the late Mzee Christopher Ambetsa Oparanya and the late Mama Sarah Swaka at Mabole Emaloha Village, Butere constituency, by then Kakamega district, now Kakamega County. His siblings are Wycliffe Ambetsa Oparanya, who is the governor emeritus county government of Kakamega, Agri Maina, and Margaret Makomere. He grew up in the then CPK church, now ACK, as God-fearing child. His cousins are Tom Buliba Amboka, Jared Atana, Francis Mbaluha, Peter Asira, Andrew Asira, and Francis Maina. Marriage. Mr. Henry got married to his beloved wife, the late Esther Ayuma, daughter of Cleophas Oksimba and Paris Oksimba, of Ebukanga village, Kwisore sub-county in 1965. They were blessed with 9 children, namely Harrison Oparanya, Jedida Umshere, Jackson Etabale, Alex Okoti, the late Elizabeth Onduso, the late Dina Shabanji, Agri Maina, Sarah Ayeko, and Nora Nyangweso. After the death of Mama Esther Auma, Henry got married to Teresa Atuko. Education. In 1954, the late Henry Ongoma Ambetsa was enrolled for his primary school at Majani Mingi Primary and sat for common entrance examination. This we used to call it CPE, the millennials here. Being a bright child, he passed very well with outstanding grades as the best student that time. However, Henry was not able to continue with his education due to the family challenges. He later on trained as a tailor, which was his father's, the late Christopher Ambetsa, career by then. Later he changed his career and worked as a shopkeeper at Mohammed Sumbo Traders in Kapenguria, West Pokot. In 1994, Mr. Henry Ongoma was employed as a subordinate staff by the Ministry of Education and worked at Marich Pass Primary School in West Pokot County until 1999. Grandchildren. Henry was blessed with 21 grandchildren, namely Jacqueline Inyangala, David Matsuhu, Nehemiah Ambetsa, Caleb Amboka, Oscar Fanuel, Alan Lodio, Martha Nekesa, Ruth Inyangala, Mercy Nafula, Joy Blessing, Imran Ambetsa, Saumu Esther, Yusuf Oparanya, Duz Okot, Mutsoto Ongoma, Valentine Naomi, Jeremiah Bahati, Jeremani Ongoma, John Obuayo, Felix Oksimba, and Anne Chibole. Great-grandchildren, Haron Simiyu and Shimbwabo David. Go well, Papa, go well, Kuka. May the highest God rest your soul in eternal peace.
Until we meet again. Shalom, shalom. Thank you so much. Asante. Thank you for representing the Gen Z. Thank you very much. Napa nataka kumpa mfawidhi mwenzangu amalize hiyo sehemu ya unenaji. Asante sana Mwalimu Ben, na ni vyema pia tushukuru kwa neno baada ya kanisa kutulisha neno zuri sana. Hebu tumpigie Mwenyezi Mungu makofi mazuri mazuri. Asante sana. Sasa imefika wakati wa kuwasikiza viongozi wetu, na mmeitika kwa haraka sana hapo, mbona? Asante sana, asante sana. Kwa hivyo nitamuomba senior chief wetu, tafadhali Omeno, jongea karibu, uweze kuzungumza kifupi sana sehemu hiyo ya administration. Na wakati senior chief anakuja, enga chief wala londera witswana wetu ya kumwami mwene lenga ulondera. Hiyo ni kifupi tu kuelekezana namna ya kupita vizuri. Tutampisha senior chief, ndio huyu anakuja aweze pia kuomboleza, na bila shaka ni kuwasimamisha tu watawala ambao wako hapa. Senior chief, unapokuja ukumbuke unao watawala unaofanya kazi na wao pia katika county level, wakiwemo sub county administrator, ward administrators, community area administrators, hao wote na watawala wale unaofanya kazi na wao. Utawasimamisha tu na useme jambo moja. Jongea hapa tafadhali. Njoo utumie hiki kipaza sauti. Wa viongozi wetu wa serikali kuu na county government, wageni wetu na viongozi wa kanisa, mjambo. Kwanza mimi kwa jina ni Wellington Omeno, vile mmeambiwa, na hapa Bwana Ngoma ni ndugu yangu, kwa hivyo niko nyumbani, na ukiwa nyumbani wewe sema maneno mengi. Ningependa tu wale senior chiefs wenye wako hapa, nimeona principal chief wako hapa. Tuko na principal chief, ndio chairman wa machiefs wote katika Kenya. Pia ningependa kumwalika sub county administrator kama hako. Okay, sub county administrator kama huko, you can also salute. Your Excellency, Party Leader of ODM, Your Excellency, Honorable Governor Paranya, Your Excellency, Governor Fernandez Barasa, Kakamega County. Nachukua nafasi hii kusema pole zangu kwa jamii ambayo imefiwa, na niko na community area administrator popote muko, you can just stand where you are. There is 7 in number. We have 1 ward administrator. Because of time hawatakuja hapa. Asanteni sana. Wacha senior chief aongee kidogo. Mlembe Fwesi. Mimi naitwa Walter Mkungu. Mimi ndio senior principal chief wa Kakamega. Na pia mimi ndio national chairman ya welfare ya machiefs wote na assistant chief katika nchi ya Kenya. Nataka kupeana pole zangu kwa rafiki yangu, kiongozi yangu, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, kwa kupoteza ndugu yake. Na ningependa tu kusema neno moja kwa niaba ya machiefs katika nchi ya Kenya. Kwanza nataka kupongeza Mheshimiwa
Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ile kazi ambayo ametufanyia katika nchi ya Kenya, sisi kama wa Kenya hatuna njia tunaweza mlipa, na tunataka kuunga mkono ile kazi rais anafanya saa hii ya kuhakikisha kila mtu anawajibika katika kazi yake, na sisi tutaendelea na hiyo mrengo mpaka tuone ya kwamba kila mtu awajibike. Na viongozi wa upinzani, hiyo kazi mnafanya pia tuna appreciate. We appreciate your work. Na mimi ndio chifu peke yake nakubaliwa kucomment kwa maneno kama haya katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo mnipigie makofi. Asante sana wenzangu. Wacha nikome hapa kwa sababu mimi ndio nimefiwa. Otherwise nataka kushukuru kila mtu kuja hapa, lakini tusaidie watoto wetu tuwapeleke shule ndio wawe viongozi wema. Karibu. Asante sana, wapigie makofi administration wote. Asanteni sana. Naomba Mheshimiwa MCA wetu wa hapa Marenyo Shianda, Geoffrey Ondiro lako. Asanteni sana. Thank you. Lako litakuwa fupi. Wamo MCS kutoka Kakamega County na wa kutoka nje ya county hii wengi wako hapa. Ni kuwasimamisha wapunge mkono useme neno moja. Karibu. Asante sana. Kanisa langu likiongozwa na Reverend Akali, baba wetu ambaye ndio party leader wa chama kikubwa Kenya mzima, Baba Raila Amolo Odinga, Deputy Party Leader wa chama cha ODM Wycliffe Ambetsa Oparanya, Party Leader wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Party Leader wa chama cha Roots Party Wajakoya, Secretary General wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Kioni, waheshimiwa akiongozwa na Mheshimiwa Gavana wa Kakamega, Mheshimiwa Italanyi, Mama County wa Kakamega County, Mama Elsie Muhanda, Mheshimiwa Seneta wa Kakamega County, Mheshimiwa Boni Halwale, viongozi na MCAs kutoka sehemu mbalimbali, wabunge wote na wananchi wote wa Kenya na wasalimu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tumekuja kuomboleza mazishi ya mzee wetu ambaye ni baba yetu hapa, na ni vizuri tumwapatie heshima zake za kuenda mbele, si ndio? Na tumuombe Mungu amweke mahali pema pale ambapo alimtengenezea. Mimi jina langu naitwa Geoffrey Ondiro, MCA 001, MCA Marenyo Shianda Ward. Na nataka pia nichukue fursa hii nishukuru chama cha ODM na coalition yetu mzima kwa kunipatia fursa kubwa kuwa mimi ndio kiongozi wa wengi katika bunge letu la Kakamega. Your Excellency Raila Amolo Odinga, na appreciate sana yale ambayo chama imefanya, na mimi nitahakikisha kwamba chama chetu cha ODM hapa Kakamega kinasimama imara ili tusonge mbele pamoja, tuhakikishe chama kiko imara. Kabla sijasema mengi, tuko na MCAs wengi hapa sana, lakini kwa sababu ya muda nadhani nitaanza na waheshimiwa wa kutoka Kakamega hapa. Ni wengi, naomba tu wasimame kwa heshima ya mzee na wapunge mkono kwa heshima. Ni wengi, ndio hawa wote hawa ndio wale
ambao sasa mimi ndio kiongozi wao wa wengi. Asanteni na Mungu awabariki. Pia tuko na waheshimiwa kutoka sehemu za nje. Kwa sababu ya heshima, kuna kiongozi wa wengi kutoka kaunti ya Busia, Mheshimiwa, sijui kama unaweza pata nafasi. Alafu pia tuko na mheshimiwa kutoka Kisii. Tuko na MCA kutoka Kisumu. Karibu sana mheshimiwa. Kwa niaba ya hao nitaomba mheshimiwa wa Busia anene jambo moja kwa niaba yao. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana kiongozi walio wengi katika bunge la Kakamega. My party leader and the people's president, Engineer Raila Amolo Odinga, baba yetu. Bila kusahau party leader Wiper, ndugu yetu Kalonzo Musyoka, na all protocol observed. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Tumpe baba yetu salamu za mwisho tafadhali. Asante. Kwa wepesi, naitwa Mheshimiwa Wandera Josephat, ni kutoka Busia, kiongozi walio wengi katika bunge la Busia. Mimi nataka kuungana pamoja na wenyeji wa hapa na haswa sana wa brother-in-law emeritus governor wa Kakamega kusema pole kumpoteza ndugu yako. Na nataka kushukuru gavana wetu Paul Nyong'o Tuoma kuhakikisha kwamba tumetembea pamoja na baba na kutembea pamoja na chama, tuje tutembee tuseme asante kwa ndugu yetu. La mwisho, kama bado sijamalizia, baba gavana na mimi kiongozi walio wengi tumetembea na wajumbe kutoka Busia. Naomba msimame tafadhali. Na nasema mwevu tafadhali ni hao. Gavana ametembea na wajumbe 20 kutoka kule Busia. La mwisho ambalo mniruhusu niseme ni ya kwamba baba, sisi tunataka kuhakikishia kama watu wa Busia tutatembea na wewe na muongozo ambao unatupa. Sisi watu wa Busia tunasema tuko kidete na tunakuunga mkono sisi wote. Asante, dialogue ikue mbele na sisi tuko nyuma tunafuata wewe. Asante, Mungu atubariki. Asante, Leader of Majority Kisii County. Thank you, Your Excellency, the party leader, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Oparanya, bila kumsahau ndugu yetu Kalonzo Musyoka, na wasalimu nyote. Hamjambo? Hamjambo tena? Gen Z mko ndani ya nyumba? Mko ndani ya nyumba? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nimefurahi kusimama mbele yako ili nipatie familia ya Oparanya pole. Sisi tumetoka kule Kisii na Mheshimiwa Simbarati, na hata mnaona ni Gen Z majority leader huko. Waheshimiwa wale wametoka Kisii, naomba msimame ili mpatie Mheshimiwa Oparanya na party leader wetu pole kwa kumpoteza ndugu yetu. Asante sana. Ile kitu tu mimi naenda niseme ili muda inasonga, baba, sisi kutoka kule Kisii tukikuwa guided na governor wetu, ukituambia left ni left, ukisema ni dialogue, dialogue, ukisema tunasonga mbele, tunasonga mbele. Ile kitu naomba wasikize kitu baba anawaambia ndio tukubaliane na wao. Mungu awabariki, mkibaki mbaki na amani ya Yesu. Asante sana. Hao tu ndio ndaruhusu waseme kitu, si ndio? Mimi mwanzo nataka nishukuru sana baba Raila Amolo Odinga kwa sababu safari ya ndugu yetu, baba yetu, Daddy Wycliffe Ambetsa Oparanya ilianza na iko imara chini ya Raila Amolo Odinga. Na baba, sisi tunakuomba tu, sisi kama watu wa Western, sisi kama watu wa Kenya, mahali nchi yetu imefika baba, tafadhali ingilia hii maneno ili dunia, Kenya yetu ikuwe sawa. Ni wewe tu ndio uko na majeshi ya akili
ambayo inaweza nyorosha hii nchi ili nchi ikuwe sawa, Wakenya watulie na waende mbele sana. Na kwa sababu baba ulianza na dadi wetu ambaye ni Oparanya, huyu tulikupea kwa mikono yako, umshike mpaka dakika ya mwisho, ili baba wakati utakuwa umetoka naye pia akue pale aendeshe hii nchi. Mungu wa amani awabariki sana, tuwe pamoja na baba. Mungu akubariki sana, asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Ondiro, tuwapigie makofi MCS wetu wote. Asanteni sana kwa kuomboleza kwa heshima. Waombolezaji wenzangu, yaonekana waombolezaji wote hapa ni Gen Z. Nyote ni Gen Z. Haya, asanteni kuja kuomboleza na familia ya Oparanya. Niombe mjumbe wetu ambaye anakuja kuongoza kitengo cha waheshimiwa wa bunge, ambaye atamleta Senator wa Kakamega County Daktari Boni Khalwale, na Senator Boni Khalwale ataweza kuleta gavana wetu mpendo wa Kakamega FCPA Fernandez Barasa, na Mheshimiwa Barasa atamkaribisha hapa kiongozi deputy party leader wa ODM Mheshimiwa FCPA Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ataendesha sehemu yake na akikamilisha ataweza kusongesha mpira hadi mahali tutafikisha kwa baba. Baba ataweza kukamilisha na tutarejeshea program kanisa. Mheshimiwa Gavana, utakapokuja pia tuko na naibu wako hapa Mheshimiwa Sabula, utaona vile utambeba katika boti hiyo. Niombe sasa kumwalika mjumbe wetu Mheshimiwa Tindi Mwale. Karibu sana Mheshimiwa. Kanisa yetu ya Anglican Church, Baba Raila Amolo Odinga, tuko na deputy party leader wetu Governor Oparanya, tuko na party leader wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo, all protocols observed, na wale wote ambao wamekuja kuomboleza mjomba, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahia kuona Raila Amolo Odinga? Wangapi wamefurahia kuona Stephen Kalonzo Musyoka? Wangapi wamefurahia kuona Simba Arati? Mimi kama mjumbe ya Butere nataka kuchukua nafasi hii kushukuru nyinyi wote kukuja kuomboleza na familia yetu. Huyo ambaye analala hapa ni mjomba yangu na mimi nimemjua, na wakati alipotea nilihuzunika sana, lakini vile nimeona nyinyi mmejaa hapa vizuri nikashikwa na nguvu, nikaacha kuomboleza, furaha ikanishika. Kabla sijaanza kuita wajumbe, mimi nataka kuunga wale majority leader MCS vile wamesema. Baba, wewe ukisema left, sisi tunaenda wapi? Baba akisema right, tunaenda wapi? Baba alisema wajumbe wa ODM tupige no finance bills. Mimi nilipiga no. Si nilifanya vizuri? Wangapi wanasema nilifanya vizuri kupiga no nione? Kwa hivyo baba, wewe kama general ya jeshi la baba, na mimi Tindi Mwale kama captain la jeshi ya baba, ukisema left, sisi tunaenda wapi? Ukisema ni dialogue, sisi tunaenda kwa wapi? Ukisema tuende mbele, sisi tunarudi kwenda wapi? Sitaki niharibu matanga ya mjomba. Kama mjumbe, mimi kazi yangu ilikuwa kukaribisha, lakini unajua baba hao wameanzisha siasa
nikaona pia mimi niseme jambo. Kabla sijaanza kuita wabunge, tuko na marafiki zetu hapa ambao walikuwa wabunge, wengine wanafanya kazi katika serikali. Nilikuwa nataka niite Mheshimiwa Kizito ambaye alikuwa mbunge wa Shinyalu akuja asalimie na peane rambirambi zake. After Kizito nitaita director wa government deliveries Kizito kutoka Kanoti kutoka Huisero atakuja kusalimia. Alafu niite Mheshimiwa Rashid Chesa ambaye alikuwa CS atafunga hiyo ukurasa, alafu nirudi kwa wabunge. Kwa hivyo karibu Mheshimiwa Kizito, kuja hapa juu. Haya bana beru mirembe lukhuzuyulu lwakhabere lurungungwa madule khakhwira lwakharunjirwe Oparanya wewe yakharunjire bana beru mirembe. Mimi ndio Mheshimiwa Justus Kizito, nimekuja kuomboleza rafiki yangu Ongoma. Mimi nimekuwa hapa, niko close kwa family ya Oparanya na nawajua wote. Huyo Ongoma alikuwa ni mtu mzuri sana. Kwa hivyo tunataka Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwanza kabisa nataka kuwashukuru GNC, mumefanya kazi nzuri sana. Mumefanya kazi nzuri sana. Na kwa wale wabunge wetu ambao mlikuwa kwa bunge na mlipiga no, nasema kongole, kwa sababu hapo ndio tulitaka tukue sawa. Na sisi tunasema hivi, sisi ni watu wa baba, si namna hiyo? Baba akisema tuende left, sisi tunaenda left. Akisema right, tunaenda right. Baba, dunga serikali hii sindano, wanayumba. Wadungwe nini? Asante sana. Haya, tuko na Mheshimiwa Kanoti, director wa government deliveries kutoka Huisero. Jamii ya Ongoma Ambetsa na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na wote ambao wamekuja na mkuu wa jamii ya Azimio Baba Raila Amolo Odinga, hamjambo? Mimi nitakuwa kwa ufupi, niko kwa serikali lakini nataka kuongea ukweli. Niseme nisiseme? Mambo matatu. Juzi tumekuwa na dissolution of the cabinet, lakini mimi niko kwa serikali naambia rais, kwa sababu kuna dialogue, hata PSS pia avunje. Waende wapi? PSS waende wapi? Kwa sababu kwa mara ya kwanza tumekuwa na cabinet ambayo mtu ni minister na anajua tu Nairobi na kwao. Hawa minister hawajatembea Kenya mahali popote. Anakuwa Nairobi, anarudi Siaya. Anakuwa Nairobi, anarudi Murang'a. Anakuwa Nairobi, anarudi Mombasa. Tunataka a non-tribal cabinet in this country. Kwa hivyo mimi naunga mkono, na upande ya Kakamega Kenya Kwanza hatukupewa nafasi ya minister yeyote katika serikali ya Kenya Kwanza. This time tunasema tuko nyuma ya Wycliffe Ambetsa Oparanya. Kukienda wakiform the cabinet ambayo inakuja, ikiwa kuna majadiliano yoyote, bwana Prime Minister, usiache Oparanya nyuma. Sisi watu wa Kakamega tutakuwa nyuma yake, awe Minister for Finance. Mungu awabariki sana. Wangapi wanasema dialogue ukiwa Oparanya kuwe Minister of Finance? Hebu ina mkono. Asanteni sana. Haya, Mheshimiwa Rashid Chesa, beba mkono. Wangapi wanasema Oparanya kuwe Finance Minister? Ruto aone. Asante sana. Aya. Leta hiyo microphone. Aya. Basi familia ya mjomba wangu Henry Ongoma ikiongozwa na Emeritus Governor wetu
Wycliffe Ambetsa Oparanya, Baba Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, governors wetu wale wako hapa wakiongozwa na ndugu yangu Fernandez Baraza, ndugu zetu wajumbe ambao wako hapa wakiongozwa na ndugu yangu mjumbe Tindi Mwale, kanisa letu likiongozwa na rafiki yangu Reverend Akali, Wagota Mlembe, Wamfiala Mlembe. Basi mimi nachukua fursa hii jameni kusema pole sana kwa familia ya mjomba wangu Henry Ongoma. Na mimi nimesimama hapa, huyu ambaye amelala hapa ni mjomba wangu, Oparanya ni mjomba wangu, lano ziende Bugota. Nimekuja hapa pia vile vile kupeana pole zangu pamoja na za familia yangu, kusema pole katika familia hii. Na mimi nataka niseme jameni, mjomba yangu Ongoma amewacha cousins wangu hapa na mama zangu hapa. Mimi nataka niseme ya kwamba sisi tulimpenda mzee Ongoma, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi yetu sisi. Yetu ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pala pema pake. Na hata hivyo, unajua mimi nilikuwa nimeenda half time kwa hii mambo ya siasa, lakini watu wanaitwa Gen Z. Nyinyi ni wale wasee, yani nimewainamishia. Nyinyi ni wa deadly. Yani ati leo tunaongea hapa, unajua watu wengi wamekuwa kisema ya kwamba ati power is transient. But today I want to tell you good people, power is illusion. Where you think you have power when you doesn't have power. Yani leo ati waziri aliamuka na bendera inapiga anajua ako na power. Lakini jioni Gen Z amemfuta. Ati leo tunaongea hapa, Gen Z amefuta Inspector General wa polisi wa Kenya. Nyinyi ni wa deadly. Nataka niseme hivi jameni. Tumesikia hapa Reverend Akali akituambia ya kwamba viongozi wanachaguliwa na wanafika kule wanasahau wananchi. Na ile Reverend alikuwa anasema hapa, mimi nataka niwaambie leo, mimi ni Muislamu lakini nimekula Biblia sawa sawa. Ukisoma Romans 13:1, andiko linasema tuwaheshimuni wale walioko mamlakani, kwa sababu hayo mamlaka walipewa naye Mwenyezi Mungu. Na ukiwadharau ama wadhalilishe, unadhalilisha Mwenyezi Mungu ambaye aliwapatia hayo mamlaka. Lakini naye vile vile ukisoma Romans 13:1-2, andiko linasema na wewe kiongozi ulioko mamlakani, na wewe utende haki kwa wale ambao unaongoza. Usipowatendea haki, naye pia vile vile utaadhibiwa pahali pakubwa sana na Mwenyezi Mungu kushinda yule ambaye angekudharau ukiwa mamlakani. Na hiyo ndio Reverend wetu Akali alikuwa anasema hapa. Nataka niseme hapa jameni, nchi yetu iko mahali pabaya. Na mimi nimetembea katika Afrika. I understand what it entails with a country being in war. Good people. Baba Raila Amolo Odinga, I want to thank you. Wewe, you have demonstrated that indeed you have this country at heart. Umefika mahali umesema hapana, tukiendelea hivi tutaingiza nchi hii kwa mtaro. Vijana wetu ambao ni Gen Z, viongozi wote katika taifa la Kenya, wale wanafikiria ya kwamba wamehuzunika vile nchi inaendeshwa, watu waketi tuzungumze, tujue shida iko wapi katika taifa letu la Kenya. Baba, I want to thank you for that. Mwisho kabisa, nataka niseme hapa, abana befu
abana befu abaluya. Governor Wikhala no emeritus. He is my uncle. Mimi nilikuwa na yeye nikaenda nikamuuliza, mjomba, how do you see life after now umetoka kwa county government as the county boss? The things that he told me, leaders who are here, look for him. At least mtapata maneno hapo mjue what life is all about. The things that my uncle told me. Today as we speak, huyu mjomba wangu anafuatwa na EACC. Huyu mjomba wangu amekuwa mbunge katika constituency hii. Amekuwa waziri, amekuwa governor, amekuwa COG chairman. Hakuwahi pelekwa pahali popote kwa madai ya EACC. Lakini leo ati yeye anastakiwa. Mimi wakati huyu mjomba wangu watu walijaribu kumsumbua, I am the only government official and is here atawaambia who made a call to the EACC. Nikasema hiyo siasa mmeanza kucheza na mjomba wangu hatutakubali. Na baadaye I'm the only government official who sat down the president. Nikamwambia, Your Excellency, hii mambo inafanyika kwa Oparanya, kama ni siasa tafadhali ingilia, hatutaki kuona mjomba wetu akisumbukana. Na mimi nataka niseme hapa, mjomba wangu huyu mwenyewe anajua ni wakina nani walibeba files wakapeleka kwa EACC yeye kustakiwa. Na wale walipeleka files EACC, wengine yeye aniwasaidia mpaka wakapata viti katika kaunti hii ya Kakamega. Na mimi nataka niseme leo, ndugu zangu, the 35th president of the United States, one John F. Kennedy, and said, forgive your enemies, but never forget their names. My brother, my uncle Paranya, you know your enemies. Forgive them, but never forget their names. Kwa hivyo, mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Baba, sisi kwa dialogue tuko na wewe. Hawa majensi walifanya mpaka mjumbe yangu Johnson Naika akasema ati alikuwa amekula ugali na rech. Ati wakati speaker anaita yeye akaitika na akakuwa amepiga kura. Majensi, nyinyi ni wale wasee na mimi nawaheshimu. Mungu awabariki sana jameni. Wananchi oye! Haya. Nataka kufanya kwa sababu ya muda nataka niende kwa wabunge. Nataka nianze na mheshimiwa kutoka Bumula ambaye anaitwa Wamboka. Akuja atusalimie. Karibu sana mheshimiwa. Familia ya ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Oparanya Ambetsa, kanisa, baba yetu kiongozi wangu Raila Amolo Odinga, kiongozi wetu Excellency Kalonzo Musyoka, magavana wote ambao wako hapa na wabunge wote, tukiongozwa na kiranja wetu bunge Mheshimiwa Mwenje na monas wote. Mimi nimetoka Bungoma, Bumula. Nimeleta rambirambi ya Bumula kwa ndugu yangu Ambetsa Oparanya. Huyo Oparanya amelea mimi kibiashara. Kati nilikuwa nang'ang'ana, alishika mimi mkono, tukatembea pamoja paka nilivyo sasa mbunge. Mheshimiwa Oparanya, pole na familia yako kwa kumpoteza ndugu yako. Kisiasa mimi nataka niseme mambo machache sana. Sisi kama familia ya Western Province tumeumia sana kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Tumeumia sana. Sisi ni walipa ushuru kama watu wengine Kenya. Lakini wakati mambo inaanza kufanyika hapa kwetu, watu wetu wameumia. Hata wale wako kwa service wameumia sana. Na mimi nataka niseme hivi. Hawa mawaziri ambao wamefukuzwa wameenda nyumbani, wasionekane karibu na ofisi ya serikali tena. Pili, wengi wa hao mawaziri, wakati mimi nililete hoja ya kumfukuza Mithika Linturi kama waziri wa agriculture, Mithika alikuwa ameiba. Alikuwa ameleta fertilizer gushi.
Sasa kama Rais Ruto anataka tuheshimu yale mambo anafanya, hao mawaziri wengi wao washikwe, wawekwe ndani. Koome wewe ukiresign, wale vijana wa Gen Z wale walikufa, tumewapata kweli? Sisi tunataka Koome baada ya kuresign afungwe nyororo na awekwe wapi? Ndani. Nikimaliza, baba, umepigania hii Kenya, umeumia sana. Raila Odinga, umeumia sana. Wakati mwingine ukiwa ama footballer, ukiwa na mpira hapo kwa box unachunga sana, wanaweza kukushikisha handball. Ukiongea na adui baba, usifunge macho yote mbili, kwa sababu watu wamekuumiza sana mzee, wamekuumiza sana. Sasa ombi langu tu, Zakayo Gen Z wametoa yeye, amefika hapo karibu hapo, ameshuka tu kidogo. Tunataka, niko na rafiki yangu Maungu alete power saw, tuweke chini, Zakayo afanye nini? Anguke. Sasa chunga tusije tukashikishwa handball katika eneo ya hatari, na hiyo mpira ipatiwe Messi penalty, atapiga nje ama ndani. Asanteni sana, lakini Zakayo afanye nini? Aya, nataka niite Mama Bensouda kutoka Homa Bay. Wapi kelele ya Mama Bensouda kutoka Homa Bay? Karibu sana mweshi. Kanisa takatifu ya Anglikana, Baba, His Excellency the Prime Minister, Daktari Raila Amolo Odinga. Our principals, party leader Wiper, party leader Jubilee, party leader The Roots, deputy party leader Wycliffe Ombetsa Oparanya. Fire! Magavana wote, wabunge, county assembly, wanabutere, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gen Z power! Gen Z power! Wamama ria! Wamama tialala! Wazee! Mimi nikisimama hapa, mimi ndiyo woman representative Homa Bay County ambaye alichaguliwa kwa chama cha ODM. Na nikisimama hapa, niko hapa kwa niaba ya watu wa Homa Bay County 043. Juzi nimesikia baba akisema akina mama lazima waheshimiwe. Na mimi ninasema hawa majenzi wote, akina mama hawa ndio wamesikia uchungu kuwalea na kuwazaa. Kwa hivyo mimi kama Bensouda ninasimama hapa kama mwakilishi kutoka Homa Bay. Nikiwa pale bungeni nimepigana, akina Kenya Kwanza wanasema numbers, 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 numbers. Wakina mama ria! Akina mama ria! Haya, tulia kidogo. Tutulia kidogo. Mambo ni machache. Ya kwanza, nataka kuambia Rais Ruto, katiba ya nchi hii lazima iheshimiwe. Judiciary ikuwe independent. Legislature hakuna kuenda kitanda na executive wakati huu. Ninasema ya kwamba executive wafanye kazi yao. Mimi juzi nimekumbusha William Ruto, yeye mwenyewe ndiye alisema ya kwamba hao maziri wangu hawajui kazi yao. Na mimi nikasema kwa kimombo, they are irrelevant, incompetent, ineffective, waende nyumbani.
na nasema ya kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio inafaa. Baba anasema wacheni baba aitwe baba, wacheni baba aitwe baba. Yeye anasema anatupeleka Kanani. Wakati Musa alikuwa anaondoka, Farao anauliza mnakwenda na nani? Akaambiwa tunakwenda na kila kitu na watoto wetu wote. Baba alisema tutulie, tunyamaze. Wanyakenya kwanza walikuwa wanafikiria ati baba anaenda AU ni hapa, baba yuko hapa, Bensouda ako hapa, chama iko imara. Fire! Kwa jina la Yesu. Wamama ria, vijana tibim, warembo mwa. Kumbe kuna warembo. Haya, nataka niite mjumbe wa Kisumu Central, Mheshimiwa Oron kutoka Kisumu Central. Karibu sana. To the church that is sending off our brother, our party leader Raila Amolo Odinga, deputy party leader Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Bwana asifiwe. Milembe bosi, milembe swa, milembe uswa. My name is Joshua Ron, MP Kisumu Central. I'm here in my capacity as the MP of Kisumu to bring my condolences of people of Kisumu to my friend, former governor, Bwana Oparanya, who is also our deputy party leader. To the family, may our good Lord look after you when your protector is gone. And sure, our Lord will look after you. Today we are here sending off our brother Henry. I cannot stand here, speak without saying that I am an ODM elected leader. I'm elected under the party leader Raila Amolo Odinga. Jensi oe! Jensi ria! Jacob, I'm here saying that, waiting for your signal. Jacob, if you say yes, if you say left, I do left. You say right, I go right. You've spoken. Jacob, the journey we have here today that Gen Z is joining started a long time ago. Last year, some of us were almost being shot by the same government. Some of us were being strangled by the same government. Jacob, I'm waiting. And as a strong ODM party member, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. Jacob, if you say left, I'll go left. You say right, I'll go right. You say fire, if you say it, I'll continue saying fire. May God bless you all. Thank you. Haya, tunataka tukaribishe mbunge wa Lugari, Mheshimiwa Nabina Bwera kutoka Lugari. Tafadhali ukikuja tusifuate protocol, muda umeisha. Sema message. Asante sana. Nimefika hapa Baba kuleta rambirambi zangu, rambirambi za familia yangu na wana Lugari kwa familia ya Oparanya. Baba, ujuavyo mimi nina relationship yangu na familia hii. I'm part of this family. Ndiposa tumekuja, hata nimekuja na mke wangu na watoto, tuko mali hapa. Baba, nina maneno
matatu ya muhimu. Ya kwanza, nimekutii siku zote, hata ukaniambia hii mswada ni mbaya, sikuuliza maswali, nilienda nikapiga no vile ulivyotaka. Lakini baba, leo hii Timotheo wa kwanza 5:8 inasema mzazi ashughulikie watoto yake. Gen Z wametetea inji, tumefikisha mpira kwenye goli. Ninakuomba baba, wacha Gen Z wafunge mpira. Ninakuomba baba, please let the revolution be complete. In 2002, Kibaki aliiba revolution. We never completed. In 2008, akaiba revolution. We never completed. In 2013, Uhuru akaiba revolution. We never completed. In 2017, Uhuru akaiba revolution. Baba ukakuja ukatuambia, watoto yangu munisikize. Baba tulikusikiza, lakini alitushikiza handball, akatuacha na kinyezi. Tumekuwa tukinuka miaka yote. Hii ya Ruto wacha aende. Hii ya Ruto wacha aende. Wananchi wae, Gen Z wae. Mimi nakimbia, hata nikimaliza ninazika watoto watatu. Wawili waliwawa Nairobi na Koome na Ruto. Mmoja aliwawa Nakuru. Huyo ndio mtu mnataka Nabii na Bwera aende akae naye kwa meza. Mtanisamehe hiyo. Baba, you will allow me. Kama nyinyi mnaenda, mimi nibaki kwangu Lugari. Mungu awabariki sana. Haya, huyo na Mheshimiwa Nabii na Bwera kutoka Lugari. Nataka nichukue fursa hii kuita Maungu, Mheshimiwa Maungu kutoka Luanda. Mheshimiwa Maungu kutoka Luanda, karibu sana. Asante sana. Basi nikiheshimu protocol yote, ndaka msiesi ya mwezi Mlembe. Mlembe. Mimi kwa jina naitwa Dickson Maungu, mjumbe wa kule Luanda. Kule nyumbani naitwa Pawaso. Kazi yangu ni kukata, sio? Leo hapa yetu ni machache sana. Kwanza kabisa ni kupeana rambirambi zetu kwa niaba ya Luanda na Vihiga County kwa jumla, japo seneta wangu yuko hapa. Wajua kule Vihiga hakuna mbunge yako nyumbani, manake wote walipiga yes, wamejificha Nairobi. Mimi peke yangu tu ndio niko nyumbani kwa sababu nilisema la, sio? Na nimeangalia kwa hii rada hapa hivi, hakuna mbunge hata mmoja alipiga yes amekaa hapa. Wote wamejificha wapi? Kwa baba wakikuja hapa wanafurushwa, sio? Pili, asubuhi ya leo nilipokuwa nikikuja pande hii, nimeongea na Gen Z wa kwangu kuwauliza, nasikia kuna dialogue mnasema vipi? Yetu ni kwamba mimi naitwa Pawaso. Kazi ya Pawaso ni kufanya namna gani? Kufanya nini? Ujumbe wetu ni kwamba Mheshimiwa Ruto lazima ashuke chini, sio? Hakuna kuongea na huyu jamaa, manake haaminiki. Huyu ni mtu ambaye atatenga pia hiyo maongeo, sio? So we don't believe him and we don't trust him. And therefore my people in Luanda are saying that we cannot have anything to do with Ruto because ni kama mtu wako na leprosy. Mtu akiwa na leprosy unamsongea kweli? Unamsongea kweli? Tunasema Ruto tawe, sio? Ruto tawe! Ruto tawe! Ruto tawe! Asante sana. Haya, nataka kuita Mheshimiwa Mawadhe kutoka Nairobi, mbunge wa Embakasi South. Karibu Mheshimiwa Mawadhe, mbunge wa Embakasi South, karibu sana. Asante. Watu wa Kakamega, Mlembe. Mlembe bosi. Mlembe handi.
Jina langu ni Mawadhe, mbunge wa Embakasi South constituency chini ya chama cha Wiper. Leo tumekuja kumpatia pole ndugu yetu Oparanya na familia. Poleni sana. Poleni sana. Huwa tunaambiwa ya kwamba wakuu wako kule juu. Lakini wiki 2.5 zilizopita tulionyeshwa ya kwamba wakuu ni nyinyi. The power is with the people. The power is simply donated to the elected. Mimi kama mbunge wa Embakasi South constituency nilipiga kura, nikapiga no. Wangapi wanafurahi tulipiga no? Sema no. Sema no. Sema no. Hawa vijana wa Gen Z walifanya kazi mingi. Walijitolelea. Hata wakapeana maisha yao. Wakamwaga damu yao. Ndiposa serikali iweze kushuka. Ndiposa hii corruption iweze kuisha. Tafadhali, Gen Z hawajamaliza safari. Gen Z hawajamaliza safari. Kuna haja ya kumaliza corruption, na wakati huu ambapo Gen Z wanasema hawajamaliza safari, let's not pull the rug from under their feet. Let's not pull the rug from under their feet. Tusiwanyang'anye watu wa Gen Z usukani wao. Tusiwanyang'anye watu wa Gen Z nafasi yao. Tulikuwa na revolution iliongozwa na kina Charles Rubia, Kenneth Matiba, Orengo, Raila Amolo Odinga. Hao walitufanyia mpaka tukapata vyama viwili, si ndio? Wakati umefika wa kumaliza corruption Kenya. Wakati umefika wakakisha kwamba mambo yanaenda sambamba, sio? Haiwezekani Kenya iko na makabila 53. Kenya 53 tribes. 53 tribes. Nusu ya ma-PS wale bado wako ofisini ni kabila moja. Nusu ya kabila ya ma-PS wale wamebakia ofisini, wale wengine wameenda, si ndio? Hawa ma-PS wamebakia, nusu yao ni nini moja, sio? Gen Z wamesoma, kama unasoma social media, ya kwamba la mundu ni mundu kumundu, ndio? Hebu sema mundu kumundu. Mundu kumundu. Mundu kumundu. Tafadhali tuwasaidie wa vijana wetu, tuwaunge mikono, tusimame na wao, ndiposa Kenya iweze kukombolewa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya, nataka nikaribishe mjumbe wa Saboti, Mheshimiwa Caleb Amisi, akuje atoe rambirambi zake. Karibu sana mheshimiwa. Haya Butere oye! Haya vijana power! Wamama hai! Mimi naleta salamu za Gen Z wa Trans Nzoia, wamesalamia wale Gen Z wa hapa. Inafaa mkutane kwa mkutano siku moja. Asante. I want to start by presenting my condolence to the family of Ambeza on behalf of my family and the behalf of the people of Saboti. Wamesema pole, and pole sana, wewe ni rafiki wa Trans Nzoia, wanakutambua, you are always coming to our aid. Wamesema niwafikishe rambirambi zao. I will only say one thing, na watu wa Butere munisikize. Mimi nimekuwa, kwanza nianze, mimi ni ule niliongoza kikosi cha no katika bunge. Nataka niwaambie, ile baraza ambayo imetoka, I was one of the members of the committee of appointment. Mimi nimekuwa mmoja wao walipiga msasa, ile baraza ya mawaziri ilitoka. Na tukapeana what we call a minority report, mimi na Upio Wandai. Na mimi muliona nikiwaonyorosha maswali, hata huyo Mudavadi nilimwonyorosha maswali akaanguka. Na tukawaambia watu ni ovyo, hata huyu Linturi alipata 0.1, bado Ruto akampa kazi. Na hiyo 0.1 ni kwa sababu ya kusema tu jina yake vizuri, Linturi, hiyo tu ndio nikampa 0.1. Mambo ingine alianguka.
na bado Ruto akampa kazi. Sasa bado I'm in that committee. Mimi kazi yangu ni rahisi. Wakati Ruto anatangaza mawaziri, akimaliza kutangaza, Gen Z watakuwa wamenipea ma-CV zao. Hivi tu rahisi. Kazi ni rahisi. Ma-Gen Z wataniletea CV, wataangalia corruption, wataangalia kama umefanya makosa kwa ofisi nyingine, wataangalia your capacity to lead. Sisi kazi yetu tutasikiza Gen Z. Hiyo kazi imeisha. Sasa Ruto, ujitayarishe, watu wako they'll not face the parliament. Your cabinet will face the people of the Republic of Kenya. Maraisi saa hii ni wawili. Rais wa kwanza ni William Ruto, rais wa pili ni Gen Z. Upende usipende, you will have to consult. Saa hii we are in a coalition government. Na mimi nataka I really pity our baba Raila Odinga. You love the nation and you love your people. It is a very, very bad situation to be as a leader. Muombe huyu baba wetu. Mumuombe. Musimutishe, musimpe ultimatum. He is in a very bad position. Na mimi nataka niambie baba, ukiona wamezidi unga, wale mawaziri wanataka kutoka kwako, wape na we utoroke mbio ukuje utujoin. Asanteni, Mungu awabariki. Haya, nataka niite Mheshimiwa Ladwa kutoka Makadara, Nairobi. Wapi kelele ya Mheshimiwa Ladwa, chairman wa ODM Nairobi? Karibu sana Moshi. Asante sana watu wa Kakamega. Mrembe kandi yangu itakuwa ni machache. Vile mmesikia, naitwa Mheshimiwa Ladwa, nikiwa mbunge wa Nairobi na vile mwenyekiti wa chama chetu cha ODM, na kuna machairman pia wako hapa. Ningependa tu kwa recognize before niongee. Kama ni chairman wa county, simama tu pale huko tu recognize wewe, kwa sababu wa deputy party leader naona wa Siaya pia Fernandez ni wa Kakamega. Asante. Nikiwa chairman wa machairman wao, nashukuru. Asante. Yangu itakuwa ni machache kwa sababu ya saa. Kwanza nataka kuheshimu Gen Z kwa kazi mliofanya. Sisi tulipigana wakati mwingine, mwaka jana tulifukuzana, mliona vile vita ilikuwa baada ya election, hata kidogo baba akiwa Kembakasi kule kupigwa risasi. Sisi tunasema kama wanachama wa ODM, baba, mwelekeo yako tutaifuata. Mwelekeo yako tutaifuata. Na sisi tunasema bila kuogopa ya kwamba Gen Z wamefanya kazi, wamesukuma gurudumu mahali sisi tuliwacha, na sisi tunasema tunastolea salute. Na tunasema viongozi wote sasa tushikane nyuma ya Raila Amolo Odinga kama kinara wetu, tumpe hiyo support. Mungu awabariki sana.
sana. Na kwa wale wabunge wetu ambao mlikuwa kwa bunge na mlipiga no, nasema kongole, kwa sababu hapo ndio tulitaka tukue sawa. Na sisi tunasema hivi, sisi ni watu wa baba, si namna hiyo? Baba akisema tuende left, sisi tunaenda left. Akisema right, tunaenda right. Baba, dunga serikali hii sindano, wanayumba yumba. Wadungwe nini? Wadungwe nini? Asante sana. Haya, tuko na Mheshimiwa Kanoti, Director wa Government Deliveries kutoka Kwisero. Jamii ya Ongoma Ambetsa na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na wote ambao wamekuja na mkuu wa jamii ya Azimio Baba Raila Amolo Odinga, hamjambo? Mimi nitakuwa kwa ufupi, niko kwa serikali lakini nataka kuongea ukweli. Niseme nisiseme? Mambo matatu. Juzi tumekuwa na dissolution of the cabinet, lakini mimi niko kwa serikali naambia rais, kwa sababu kuna dialogue, hata PSS pia avunje. Waende wapi? PSS waende wapi? Kwa sababu kwa mara ya kwanza tumekuwa na cabinet ambayo mtu ni minister na anajua tu Nairobi na kwao. Hawa minister hawajatembea Kenya mahali popote. Anakuwa Nairobi, anarudi Siaya. Anakuwa Nairobi, anarudi Murang'a. Anakuwa Nairobi, anarudi Mombasa. Tunataka a non-tribal cabinet in this country. Kwa hivyo mimi naunga mkono, na upande ya Kakamega Kenya Kwanza hatukupewa nafasi ya minister yeyote katika serikali ya Kenya Kwanza. This time tunasema tuko nyuma ya Wycliffe Ambetsa Oparanya. Kukienda wakiform the cabinet ambayo inakuja, ikiwa kuna majadiliano yoyote, bwana Prime Minister, usiache Oparanya nyuma. Sisi watu wa Kakamega tutakuwa nyuma yake, awe Minister for Finance. Mungu awabariki sana. Wangapi wanasema dialogue ukiwa Oparanya kuwe Minister of Finance? Hebu ina mkono. Asanteni sana. Haya, Mheshimiwa Rashid Chesa, beba mkono. Wangapi wanasema Oparanya kuwe Finance Minister? Ruto aone. Asante sana. Aya. Leta hiyo microphone. Aya. Basi familia ya mjomba wangu Henry Ongoma ikiongozwa na Emeritus Governor wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, Baba Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, governors wetu wale wako hapa wakiongozwa na ndugu yangu Fernandez Baraza, ndugu zetu wajumbe ambao wako hapa wakiongozwa na ndugu yangu mjumbe Tindi Mwale, kanisa letu likiongozwa na rafiki yangu Reverend Akali, Bagota Mlembe, Bamfiala Mlembe. Basi mimi nachukua fursa hii jameni kusema pole sana kwa familia ya mjomba wangu Henry Ongoma. Na mimi nimesimama hapa, huyu ambaye amelala hapa ni mjomba wangu, Oparanya ni mjomba wangu, lano ziende Buhota. Nimekuja hapa pia vile vile kupeana pole zangu pamoja na za familia yangu, kusema pole katika familia hii. Na mimi nataka niseme jameni, mjomba yangu Ongoma amewacha cousins wangu hapa na mama zangu hapa. Mimi nataka niseme ya kwamba sisi tulimpenda mzee Ongoma, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi yetu sisi. Yetu ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pala pema pake.
Na hata hivyo, unajua mimi nilikuwa nimeenda half time kwa hii mambo ya siasa, lakini watu wanaitwa Gen Z. Nyinyi ni wale wasee, yani nimewainamishia. Nyinyi ni wa deadly. Yani ati leo tunaongea hapa, unajua watu wengi wamekuwa kisema ya kwamba ati power is transient. But today I want to tell you good people, power is illusion. Where you think you have power when you doesn't have power. Yani leo ati waziri aliamuka na bendera inapiga anajua ako na power. Lakini jioni Gen Z amemfuta. Ati leo tunaongea hapa, Gen Z amefuta Inspector General wa polisi wa Kenya. Nyinyi ni wa deadly. Nataka niseme hivi jameni. Tumesikia hapa Reverend Akali akituambia ya kwamba viongozi wanachaguliwa na wanafika kule wanasahau wananchi. Na ile Reverend alikuwa anasema hapa, mimi nataka niwaambie leo, mimi ni Muislamu lakini nimekula Biblia sawa sawa. Ukisoma Romans 13:1, andiko linasema tuwaheshimuni wale walioko mamlakani, kwa sababu hayo mamlaka walipewa naye Mwenyezi Mungu. Na ukiwadharau ama wadhalilishe, unadhalilisha Mwenyezi Mungu ambaye aliwapatia hayo mamlaka. Lakini naye vile vile ukisoma Romans 13:1-2, andiko linasema na wewe kiongozi ulioko mamlakani, na wewe utende haki kwa wale ambao unaongoza. Usipowatendea haki, naye pia vile vile utaadhibiwa pahali pakubwa sana na Mwenyezi Mungu kushinda yule ambaye angekudharau ukiwa mamlakani. Na hiyo ndio Reverend wetu Akali alikuwa anasema hapa. Nataka niseme hapa jameni, nchi yetu iko mahali pabaya. Na mimi nimetembea katika Afrika. I understand what it entails with a country being in war. Good people. Baba Raila Amolo Odinga, I want to thank you. Wewe, you have demonstrated that indeed you have this country at heart. Umefika mahali umesema hapana, tukiendelea hivi tutaingiza nchi hii kwa mtaro. Vijana wetu ambao ni Gen Z, viongozi wote katika taifa la Kenya, wale wanafikiria ya kwamba wamehuzunika vile nchi inaendeshwa, watu waketi tuzungumze, tujue shida iko wapi katika taifa letu la Kenya. Baba, I want to thank you for that. Mwisho kabisa, nataka niseme hapa, abana befu, abaluya. Governor Wihara no Emeritus, he is my uncle. Mimi nilikuwa na yeye nikaenda nikamuuliza, mjomba, how do you see life after now umetoka kwa county government as the county boss? The things that he told me, leaders who are here, look for him. At least mtapata maneno hapo mjue what life is all about. The things that my uncle told me. Today as we speak, huyu mjomba wangu anafuatwa na EACC. Huyu mjomba wangu amekuwa mbunge katika constituency hii. Amekuwa waziri, amekuwa governor, amekuwa COG chairman. Hakuwahi pelekwa pahali popote kwa madai ya EACC. Lakini leo ati yeye anastakiwa. Mimi wakati huyu mjomba wangu watu walijaribu kumsumbua, I am the only government official and is here atawaambia who made a call to the EACC. Nikasema hiyo siasa mmeanza kucheza na mjomba wangu hatutakubali. Na baadaye I'm the only government official who sat down the president. Nikamwambia, Your Excellency, hii mambo inafanyika kwa Oparanya, kama ni siasa tafadhali ingilia, hatutaki kuona mjomba wetu akisumbukana. Na mimi nataka niseme hapa, mjomba wangu huyu mwenyewe anajua ni wakina nani walibeba files wakapeleka kwa EACC yeye kustakiwa.
na wale walipeleka files EACC, wengine yeye aliwasaidia mpaka wakapata viti katika kaunti hii ya Kakamega. Na mimi nataka niseme leo, ndugu zangu, the 35th president of the United States, one John F. Kennedy, and said, forgive your enemies, but never forget their names. My brother, my uncle Paranya, you know your enemies. Forgive them. Maneno ya Raila Amolo Odinga. Na pia akiwa with all these leaders here. Shikari kario. Asanteni sana, Mungu ambariki. Haya wamama, haya. Wamama ria. Haya, nataka niite Deputy Minority Leader ambaye ni Honorable Mwenje kutoka Nairobi, akuje afunge ukurasa ya wabunge, alafu nitarudi niite Senator Khalwale. Asante sana. Karibu Deputy Minority. Asante. Kakamega Mulembe. Vile mmesikia, mimi naitwa Mwenje kutoka eneo la Embakasi West, na kwanza ningependa kusema pole sana kwa familia ya Deputy Party Leader wa ODM Mheshimiwa Oparanya, na niwaambie watu wa Kakamega, mimi ndio kwa hii kirende yote umeona imeongea, mimi ndio kijana yule mdogo. Mimi ndio nimekaribia Gen Z, niliruka tu kidogo, niko kwa millennial. Na nishukuru sana Mheshimiwa Oparanya wakiwa na viongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga, Your Excellency Kalonzo Musyoka, and the party leaders who are here, Wajakoya, tukiwa na SG wetu pia, also Mheshimiwa Eugene. Wakati chama yetu ya Jubilee watu walimisbehave wakakimbia, mimi nilibaki kidete. Mimi nimechaguliwa na Jubilee, na nikasema mtasimama na Mheshimiwa Raila Odinga na party leader wetu ambao mpaka leo ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na niwaambie hawa viongozi nimewataja, walinipatia mimi kiti wakijua mimi ndio kijana yule mdogo pale ndani ya Azimio. So ile kitu mimi nataka kuambia Gen Z na millennials, kama baba anaweza, mimi ndio nilikuwa naongoza watu kupiga no. Nimesikia mtu akiniuliza, na niwaambie wale watu wote ambao unasikia mtu anasema hakujulishwa, nimesikia Chesa akiongea, kazi yangu kama deputy whip ilikuwa kujulisha kila mtu vile utapiga kura. Sasa baadaye nimeona after tumepiga kura ya finance bill, wengine wanasema ati nime withdraw. Nimesema po, una withdraw na ushamwaga ndani? Itawezekana bwana? Hiyo inawezekana? Sio ni kutupiga kipindi. Kwa hivyo wale wabunge wanajua ambao hawakusimama na wananchi, hiyo mzigo utabe. Si umezalisha hiyo kitu, wewe beba hiyo mzigo. Mimi ile kitu ningetaka kumalizia niseme, baba, iko wakati nilikutafuta mkiwa na Mheshimiwa Kalonzo. SG wakati ilikuwa a lonely time, mimi nimekataa na wale watu. And you gave me one piece of advice. Tuwe tunasimama na wananchi. Sisi kama viongozi tumeambiwa tusimame na wananchi. Kwa hivyo mambo yote ambayo itakuwa kwa negotiations between Your Excellency Raila, Kalonzo, whatever decisions you make, sababu nyinyi ndio wakubwa wetu, tukumbuke lazima tusimame na wananchi na hawa Gen Z. Kule Nairobi wakati ilitangazwa ile maneno ilifanyika, sisi tulifikiria Zakayo ameshuka, lakini wakati tuliona jeshi kwa barabara nikajiuliza, ni Zakayo ameshuka ama ni Farao ametokezea sasa? Unajua sikuwashua ni nini imefanyika. Mimi nitaomba na nimjoin mheshimiwa mwenzangu Mawadhe, sababu kule Nairobi till today kuna vijana ambao hatujawapata. The IG resigning is not enough.
Bungei must resign kule Nairobi. Yeye ndio anajua ile maneno inafanyika huko Embakasi South. Yeye ndio anajua wale vijana wetu kule wamepotea. Otherwise, mimi nataka kuwaombea viongozi wetu the wisdom of Solomon as you guide the Gen Z and the nation of the Republic of Kenya. Asanteni sana. Thank you very much. Haya, asante sana. Nataka sasa nichukue fursa hii niite seneta wa Kakamega Mheshimiwa Boni Khalwale. Shindi no. Haya, karibu, alafu utaita senators wale wamebaki. Bana beru bibutere mirembe bosi muhae maimlai Teresa Atuko nende bana bobo bosi nibongozi wangwa nende Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Profesa ndugu yangu George Wajakoya, ndugu yangu Eugene Wamalwa, nende bihuli bandu bosi. Nimekuja hapa kwa jukumu ya kuleta rambirambi zangu na kutoa sadaka yangu kwa janga la maafa ya leo. Na nikisimama hapa ninajua niko na jukumu ya kuzungumza kama kiongozi kutoka taifa yetu ya Kenya. Na chenye ninataka kusema ni hivi kwamba Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Kalonzo, we are at a turning moment in the history of the Republic of Kenya. And because of this, the children have come out, but there is no child mwenye anakataa mzazi. Vile sisi kama wanaseneti tumeona mkituelekeza vile mnafikiria, we are reflecting on it, na ukweli ni kwamba katika seneti wenzangu wako hapa, we will do all it will take to make sure that Kenya yetu ibaki Kenya. Nikisema hivi, najua president amechukua hatua, na hiyo hatua yenye president amechukua, kuna ile ambaye imebaki. Tunaomba rais kwamba Your Excellency, vile umevunja baraza lako la mawaziri, watu watarudi nyumbani, wataulizwa maswali na jamii zao. Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, President William Ruto, tunakuomba utuletee wanaume wawili hapa nyumbani, tunataka tuwaulize maswali. Tunataka utuletee Wetangula atoke Nairobi akuje, utoe Mudavadi atoke huko akuje, tunataka kuwauliza maswali. We want. Wewe sikia mtoto Mluya. Mtoto Mluya sikia. Tunataka tufanyishe Mheshimiwa Musalia Mudavadi interview. Atuambie wakati inzi ilikuwa inaharibika, yeye alikuwa wapi kama advisor wa President William Ruto. Number 2, we want Mheshimiwa Wetangula kuja hapa Kakamega, tumuulize airport ya Kakamega mbona aling'oa akapeleka Bungoma. Tunataka Wetangula tuambie mbona immigration office aling'oa kutoka Kakamega akapeleka Bungoma. Your Excellencies, yile maneno yalitamkwa na rais, kila mtu ajibike. Rais amesema bibi yake, bibi ya Mudavadi na bibi ya Wetangula na bibi ya pesa wapate pesa ya mabwana zao. Ndio naomba governors wetu, Simba Arati, chunga bibi yako. Otuoma, chunga bibi yako. Orengo, chunga bibi yako. Na wewe Baraza, sikia vizuri sana.
Umetumia 200 million shillings ukapatia bibi yako, amekula kama bibi yako. Tutakuita Nairobi utueleze ilikuwa sheria gani, katiba gani yenye wewe ulitumia kupatia bibi yako pesa yetu. Bali oye! Ndio mimi namaliza kumwambia kwamba hatuwezi ruhusu vijana wetu wadogo wapoteze maisha yako kwa sababu sisi tumezembea kazini. Ndio mimi ndio mmoja wao watu wa kwanza nimetangaza mapema, yule mtu mwenye amezembea kazini akiwa gavana hapa Kakamega, Fernandes Barasa, nitatoa yeye vizuri kabisa. And it is not if. Bali oye! Barasa tawe! Barasa tawe! Wela mlinde. Kibarua iko. Sasa niko na ndugu zangu waheshimiwa. Wa kwanza ni mheshimiwa kutoka Ukambani, Mheshimiwa Wambua. Wambua hii inaitwa Kakamega, the only gold mining and bullfighting community. Kakamega Kakamega! Kakamega Kakamega! Majenzi mpo? Majenzi mpo? Mimi majina ndio umesikia ni Senator Enoch Wambua kutoka kaunti ya Kitui. Na mimi pia ndiye Deputy Minority Leader katika bunge la Senate. Nimekuja hapa kutoka Ukambani na nimetumwa na majenzi kutoka Ukambani. Wamesema nikuja nisalimie majenzi wenzao. Na wakaniambia mko na salamu na salimiana. Godha! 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 Asante sana. Ya pili, nataka mnisikilize vizuri. Sasa kiongozi wetu ametoka, lakini najua ataelezwa baadaye akirudi. Naleta rambirambi zangu na za familia yangu kwa familia ya ndugu yetu Wycliffe Ambetsa Oparanya kwa kumpoteza ndugu yao. Mimi nimefika hapa leo nimeshangaa, sema kushangaa. Sema kushangaa. Unajua ukweli wa Mungu, watu wetu tuambiane ukweli. Na Waswahili wanasema mgeni njoo, mwenyeji afanye nini? Apone. Nimekuja ili watu wa Western tupone. Sisi ni watu ambao tumechaguliwa na watu, and one of our responsibilities is to advise our principals before they can make a decision. Sasa wewe kama ni kiongozi umechaguliwa kwa heshima zote, alafu unakuja hapa mbele unaambia Raila Amolo Odinga, ukisema left mimi naenda left, ukisema right mimi naenda right. Sasa wewe kazi yako kwa Raila Amolo Odinga ni gani? Si eri basi Raila akae bila viongozi around him. Our duty is to advise our principals na tuwaambie ukweli. Na ukweli wa maneno leo hapa Kakamega ni hivi, mlisikilize watu wetu. Maneno ya dialogue tawe. Sasa nimesikia hapa sasa tumeanza mchezo. My leader, my senior Orengo, there is a mistake we made in 2022. Before the elections, tulianza kugawa viti vya mawaziri. Wewe utakuwa waziri wa hii, wewe utakuwa waziri wa hii, wewe utakuwa waziri ya hii. Sasa jameni, mumeanza kugawa viti vya mawaziri kwa serikali ambayo si yenyu. How do you do that? We have a bigger dream.
Our dream is to form our own government, not to join Ruto's government. Ni kina nani wanasema hamutaki mazungumzo? Ya pili, nyinyi Gen Z mumeanguka na finance bill, jipigeni makofi kwanza. Fire! Mumeanguka na cabinet, jipigeni makofi. Mumeanguka na Koome, jipigeni makofi. Sasa tunasema next week tuanguke nayo, ama unasema namna gani? Tuanguke nayo. Ya mwisho. Mimi Raila Amolo Odinga, our leader, na Stephen Kalonzo Musyoka, our leader, wanajua Senator Enoch Wambua ni kijana yao, ni kijana ambaye anatii. But on the matter of dialogue with William Samoei Ruto, count me out. Kuna vijana watu wamekufa, more than 41. Last year we lost more than 75 people. It cannot be in vain that we lost all these people. Kwa hiyo maneno ya mazungumzo, mimi nimesema my opinion, my advice, my principles is that we should never get in that dialogue. Halafu nikimaliza, murijoin kwa wimbo moja hapa, Ruto akiwa nyumbani asikie. Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana, yote yawezekana. Fire! Asante sana, Mungu awabariki sana. Asante sana Senator Wambua, thank you very much. Sasa ni kijana ndugu yetu jirani Senator Godfrey Oshoti. Haya, Mheshimiwa Oparanya, party leader, baba, Mheshimiwa Kalonzo, all protocol observed. Watu wa Kakamega, Murembe, salamu ya mzee Henry. Mimi kwanza natoa salamu kutoka kwa watu wa Vihiga ambao wamenituma na risala za salamu kwa Mheshimiwa Oparanya ambaye ni rafiki yetu mkubwa sana kule Vihiga County. Tukiwa na shida kama hii na mambo mengine, yeye anakuanga wa haraka kuja. Kwa hivyo pole sana Mheshimiwa Oparanya and your family. Nimeona wenzangu wanaongea siasa. Jenzi muko? Nyinyi wabaya. Hata mimi leo nimesalamiwa. Nilikuwa nimeenda kule Vihiga kabla sijakuja hapa, mahali ambayo inaitwa Goibei, kwa mpaka ya Nandi na Vihiga. Na mimi nikasema tu Zakayo ameshuka, na vijana wakaniambia akwende nyumbani. Kwa hivyo wakaniambia, Mheshimiwa Senator, wachana na hiyo, Zakayo aende wapi? Na mimi nataka kuungana, and I want to speak my mind. Speak my mind. Baba, you are our leader, we respect you, we will follow your direction. Lakini sisi Waluya tunasema samaki inaoza kuanzia kwa kichwa, ama namna gani? Kwa hivyo the problem of this country is not even the cabinet that is sacked. The problem of this country is not even the parliament that he controls. The problem of this country is two people: President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua. If we want to end corruption in this country,
the two should go. If we want to end tribalism, the two should go. If we want to have a nation that is united, the two should go. Kwa hivyo mimi naungana na wale ambao wanasema kwamba the solution to this country where we are is Ruto and his deputy to go home. They pack and go. Number 2, kwa mambo ya dialogue, baba, sisi tunajua dialogue is a good thing. And me, I support it. But we cannot dialogue with someone who has blood on his hands. We have our 200 and something people who are killed kwa ile maandamano ya kwanza. Alafu hii ya juzi pia. We have so many who are missing. We have so many who have been hospitalized. If we have to go for dialogue, number 1, we want these people to be compensated, their families. Number 2, wale maskari ambao wameua vijana wetu watafutwe, wawekwe ndani. Tukianza na yule askari alionekana kwa televisheni akilenga gari ya baba, anataka kupiga baba risasi, huyo akwe wa kwanza kuwekwa ndani, na nchi itaenda mbele. Ground vitu ni tofauti, my friend. We cannot sanitize Ruto. He has to pack and go home. Asanteni sana. Asante sana waheshimiwa senators. Sasa iliyosalia ni mimi kupasha hii kipasha sauti kwa ndugu yangu, rafiki yangu, Mheshimiwa Gavana. Asante sana. Wana Kakamega hoi! Genzi power! Asante DJ. Asanteni sana party leader wetu wa chama cha Azimio ambaye pia ni kinara wetu wa chama cha ODM, Mheshimiwa the Right Honorable Raila Amolo Odinga, Wiper leader ambaye ako hapa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Roots Party leader na kutambua Profesa Wajakoya, pia natambua DAP party leader ambaye ni kijana wetu, Mheshimiwa kijana ambaye ni Eugene Wamalwa, deputy party leader wetu ambaye ni Governor Emeritus Wycliffe Ambetsa Oparanya, viongozi wote ambao wako hapa, senators wote, wabunge, MCAs wetu, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza kabisa ningependa kumkaribisha mtoto wa pastor ambaye ni deputy governor wa Kakamega County. Karibu sana Mheshimiwa Sabuni. Asante sana gavana. Jamii waliofiwa kiongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, kiongozi wetu, kiongozi wa kitaifa Baba Raila Amolo Odinga, na wale wote wamekuja kuomboleza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Baba, mimi nina huzuni leo, huzuni mkubwa sana. Nimetumwa asubuhi na Mheshimiwa gavana kule Ikolomani. Nikapata hapa Mheshimiwa Khalwale alikuwa yuko hapa. Kuna ule mama alikuwa anauza ndizi Kakamega, akapigwa risasi ikaingia hapa ikatokea huku. Huyo mama tumeenda kuzika kule Ikolomani saa hii.
na yale yote yametendeka Kenya hii. Mheshimiwa Mawadhe hapa umesema miili imepatikana kwa magunia. Mmoja wa hao wenye amepatikana kwa magunia anatoka Lugari na ni jirani yangu. Nina huzuni kabisa. Baba, mimi na proposal moja. IG resignation ya IG is not enough. We want this IG apelekwe Hague, apelekwe ICC. This is genocide in Kenya. Mwisho kabisa, kwa sababu mimi ni mtoto wa pastor, sina maneno mengi, tunataka the origin of the problem in Kenya tutatue. Inyende neri Mbuoba, unatoa Inyende kwanza ndio ukule ya Mbuoba. Si ndio hivyo? Hapa Kakamega County tulikuwa tumesimama na baba awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni watu gani walileta UDA hapa? Ni nani alileta UDA Kakamega? You are the problem, Khalwale. You are the problem and we have to fix you. You are the problem. Don't tell us here nonsense. We'll fix you. Tutaanza kutembelea wewe Khalwale kwanza. Mungu awabariki. Asante sana. Butere hoye! Gen Z power! Asante. Sasa naona tunaenda vizuri. Ningependa sasa kumkaribisha the former governor wa Bungoma, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. Familia ikoongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Wycliffe Ambezo Oparanya, mama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wetu wa Azimio, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kiongozi wa Wiper, magavana wenye wako hapa wote wakiongozwa na gavana Baraza, wabunge wote na wakaazi wa Butere. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipatie kwa mkono ya mzee mwenye amena. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi nimekuja hapa kutoa pole zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa kutoa pole zangu kwa rafiki yangu Mheshimiwa Wycliffe Ambesa Oparanya. Watu wa Kakamega mnajua vizuri sana. Mimi nikiwa gavana huko Bungoma nilifanya karibu sana kazi na Mheshimiwa Wycliffe Ambesa Oparanya. Na mimi nimekuja hapa kama familia ya Mheshimiwa Wycliffe Ambesa Oparanya. And Wycliffe, on my own behalf, on behalf of the people of Bungoma na familia yangu yote, nataka kutoa pole zangu. Pole zangu kutoka Bungoma, kutoka kwa familia na kutoka kwa marafiki wote wako huko Bungoma. Ya pili, mimi nimekuja hapa na nimesikiza vile watu wameongea. Na nimeona hii Kakamega iko siasa kali sana. Hii siasa ya Khalwale na Baraza hii, hata sitaki kuingia hapo. Waacha wanaume wagombane. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuambia baba, nimekuwa na yeye. Baba, you are very special. Niliona Mheshimiwa wa Lurambi akisema alibomolewa na wewe ukampigia simu ukaongea naye. I also want to thank you baba. Wewe vile walinibomolea na familia yangu huko Bungoma, wewe ulinipigia simu na Mheshimiwa Oparanya mukanipigia pole, and that was very very special, and I want to say thank you. Ya mwisho baba, you are in a very difficult position. Naungana na mbunge wa Saboti. The position that you are in ni ngumu sana. We wish you all the best
use your wisdom kuangalia vile watu wanataka, but at the same time you must take the country forward. Mimi nimepigiwa simu Mheshimiwa Rais, nilipigiwa simu na Mheshimiwa Rais, alikuwa ameongea na Wycliffe Ambassa Oparanya, akanipatia shilingi milioni 1 na nimeletea Mheshimiwa Wycliffe Ambassa Oparanya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya. Tungependa sasa kupanda ngazi. Namkaribisha Mheshimiwa Governor wa Siaya, my brother James Agri Orengo. Karibu sana Governor Siaya County Government. Nirudishe utotoni, unibembeleze, weka mata mlangoni. Asante sana watu wa Butere na watu wa Kakamega, nipatie nafasi niseme hii. Kwanza kwa ndugu yetu na kiongozi wetu Wycliffe Ambassa Oparanya na familia yako, mimi pamoja na watu wa Siaya tunasema pole sana kwa kupoteza ndugu yako mkubwa, na tunaomba Mungu amweke mahali pema peponi. Na nataka niwajulishe watu wa Kakamega, kupata kiongozi kama Oparanya, kupata kiongozi kama Oparanya, kupata kiongozi kama Oparanya si rahisi hata kidogo. Usidanganywe. Oparanya amekuwa na majaribio, lakini akasema atasimama imara, na amesimama imara na baba Raila Amolo Odinga na wale viongozi wote, kama kiongozi wetu wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Bwana Kioni na ndugu yangu wa Jakoya ambao tulitoka naye nyumbani leo. Mimi nataka niseme hivi, na viongozi wetu wako hapa. Nataka niseme hivi, Kenya iko kwa hali ya uchungu. Kenya iko kwa hali ya uchungu. Nataka tujiulize kama viongozi, wakati Gen Z walijitokeza, niliangalia sehemu 3 ambao walienda. Mahali ya kwanza walienda mpaka wakaingia katika bunge, wakaingia mpaka bunge, na hii ilikuwa ni sawa sawa. Ya pili walienda mpaka Supreme Court, na baba, hawa vijana ni vijana wako, wakauliza maswali kule katika Supreme Court ya kwamba ile hot air ambayo mlikuwa mnasema, sasa leo ndio mnaona hot air ya kunyang'anya na kunyakua kura za Raila Amolo Odinga. Mahali ya 3 walitaka waende ni katika Ikulu. Sasa mimi nataka kuomba viongozi wenzangu, vijana, these gentlemen, these young men, they are serious more than any other generation. They are more serious than any other generation. They have done something we have not done as leaders. Within 14 days, cabinet yote imeenda. Within 15 days, IG imeenda. Sasa mimi naomba hivi viongozi wetu,
tujaribu kuongea na hawa vijana. Kama kuna dialogue, tuanze dialogue na Gen Z kwanza, tujue wanataka nini na mweleko yao ni nini, kabla kwenda kule katika Ikulu. Mimi tumekuwa na Wajakoya leo kila mahali tunaenda, na najua Wajakoya mtu anamuona, akiona yeye Wajakoya wanapita. Wakasema hao kama watu wa Western wataka ukweli ifanyike. Mimi nataka niombe ya kwamba tuone ya kwamba ukweli imefanyike. I am begging us to dialogue with the thief. To dialogue with the thief. To dialogue with the thief. You must ask yourself some very serious questions. To dialogue with somebody who is killing our people. Unajua leo karibu watu 11 wamepatikana kule Embakasi, na kuna wengine bado wako pale, bado wanatolewa. Kule Makueni pia kuna watu wamepatikana katika kori. Walikuwa wanasema hapo mbeleni watu walikuwa wanawekwa kwa Rivayala, kumbe sasa ni kori ndio wanapeleka watu. Huko Siaya nina watu bado wako kwa mochari ambao walipigwa marisasi. Na Kalonzo Musyoka ulikwenda pale mochari ya Nairobi, kulikuwa kijana mmoja amepigwa risasi. Hii kichwa yote, ubongo yote imetolewa kabisa, hakuna hata pua huwezi kuona. So let us think about our people first. Let us think about these boys first. Think about Gen Z first, and then we can begin to talk about where we want to take Kenya. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba ile karamu ya Ruto, that is a poison chalice. Ruto knows where the people of Kenya want him to go. They know where they want Ruto to go. We talking to Ruto, this is the last word I want to say. Talking to Ruto is to assure his survival. Ruto is the one who is going to gain, because he'll be in power until 2027. Lakini Gen Z wametuonyesha kwamba with Gen Z we don't have to wait until 2027. We don't have to wait until 2027. Wangapi wanasema Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Haya, nena, tunaendelea vizuri. Sasa nimkaribishe gavana wa Busia, Daktari Paul Nyongesa Otuoma. Karibu sana Bwana Otuoma. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Our party leader Raila Amolo Odinga, Wiper leader, ndugu yangu Oparanya na kanisa, kwa niaba ya watu wa Busia ambaye pia ni shemeji zako, tumekuja hapa kutoa pole zetu kwa kupoteza ndugu yako, na pia tumekuja kuomboleza na wewe kama deputy party leader wetu wa ODM, na ndio uliona umati wa watu wa Busia wamekuja hapa kwa wingi wakiongozwa na majority leader. Sisi tumekuja kuwa na wewe kusema pole, na Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Mimi nitasema tu pia kama kiongozi jirani wa hapa Busia, tunatoa pole sana kwa wale Gen Z ambao wamepoteza maisha.
na tunataka haki itendeke kwao. Ya pili, sisi pia kama viongozi ambaye tumetembea na baba kwa miaka mingi, wengine hatujui siasa ingine tofauti na ile ambayo baba ametuonyesha. Kutoka tutoke shule tuingie siasa, baba ndiye ametushika mkono. Na hapo pia nikapatana na ndugu yangu mkubwa hapa, Wycliffe Ambesa Oparanya. Na Wycliffe Ambesa Oparanya, tumezungumza na wewe mara mingi, na mara mingi huwa unasema wewe umekuwa mwaminifu sana kwa baba, na tutatembea na baba, wewe kama ndugu yetu mkubwa. So mimi ile kitu naweza kusema kwa wale wengine, saa nyingine mnafikiria ati baba yuko mahali pagumu sana. Mimi nimejua ujasiri wa baba, kwa sababu hata ukisikia watu hapa wakisema ati baba akisema left tunaenda left, right, si ati hawana fikra, wako pia na fikra. Lakini uzuri wa baba simbol kwetu sisi, huwa tunawasiliana na yeye kila saa, na ndio kwa sababu akifanya uamuzi unapata inakuwa rahisi. Sisi wote kama kiongozi wetu huwa tunaweza kumsikiza. So mimi ile naweza kusema nchi inapitia wakati mgumu, na baba wewe ndio kiongozi wetu. Hatuwezi kuacha Kenya iporomoke. Itakuwa ile ujasiri umekuwa nayo hii miaka yote. Mimi nakumbuka tulikuwa vijana 2007 wakitunyang'anya uongozi wetu kwa sahani, baba ameshinda kura na wanatangaza Kibaki usiku. But baba alifika pale akasema nchi ni kubwa, wacha tuone mbele. So hata kwa hii mimi najua tuko pahali pagumu, lakini baba najua utatuongoza. Sisi kama wafuasi wa ODM tuko tayari vile utatuongoza kuhakikisha kwamba jinsi wanapata haki yao na Kenya inasimama imara. Hiyo ndio kitu sisi tutakuwa hapo. And I want to assure you, we have been with you in the trenches. We will stand with you. Vile msimamo utachukua, sisi tutasimama na wewe. Na ndugu yetu Oparanya, utakona mukilasi. Utakona mukilasi. Baba unobasa na yao. Nibindu bandu sibaberesu wanga. Ewe nobo na mwanya bukula bindu. Utalinda. Ewe nobo na mwanya. Efa kuli nawe ano kunema nawe. Utabona mwanya wefu ngende jamu. Ewe bukula bindu, ebindu binosu khasibi wa umundu. Kenya inoni efe kwote. Si jinsi wametoa vitu ya shareholders. Tuko tena na mambo ya shareholder. Sasa Kenya imerudi kwa wenyewe. Na sisi wote ndio wenye Kenya. Maana unefungane jamu kao kakunyo ule msibuoni. Asante sana Governor Otuoma for very good advice. Sasa ningependa kumkaribisha Governor wa Kisii Simba Arati. Wapi nduru ya Simba Arati? Aya. Aya. Nataka nichukue nafasi hii kwanza nilete rambirambi zangu kwa familia ya Mheshimiwa Oparanya. Kiongozi Oparanya, pole kwa ndugu yako kulala. Familia mama, pole. Baba na viongozi wote ambao tumekuja hapa, nikubalie nitakuwa mfupi sana. Najua ukweli usemwe. Mnataka niseme ukweli? Mimi Simba Arati nilikuja hapa
wakati wa kampeni kuja kulinda kura ya ODM chini ya gavana Baraza. Na nataka niseme hivi, hawa wangwana, Mheshimiwa gavana wa Kakamega na senator umekuwa rafiki yangu. Yeye nilikimbiza yeye pale Kibera, lakini mwisho ni rafiki yangu. Yeye ndiye alifanya hata akapeleka mtu wangu nyumbani. Ndugu zangu, nataka kwamba hawa watu wa Kakamega ni watu wakubwa, wapate kutusaidia tutengeneze nchi yetu ikienda mbele. Heshima kubwa kwa Mheshimiwa Oparanya, na nataka kwamba tutasimama pamoja. Mnajua wewe ndio deputy party leader. I'm the national vice chairman wa chama cha ODM. Mheshimiwa Kalonzo utasikia akisema kwamba tunaringa tukisema kwamba ODM sisi ndio chama kubwa, na mimi kama national vice chairman nitahakikisha kwamba chama kiko imara. Lakini kubalie niseme haya, baba, nataka tukuombe tafadhali, kama mtaongea na Mheshimiwa Ruto, kitu cha kwanza, mtu anaitwa Koome lazima akamatwe na awajibike kwa mauaji ambayo imefanyika. Pili, wacha niseme hivi, maongezi ambayo tutakuwa nayo ambayo it's progressive. Ya kwanza, wale wote wamekufa tafadhali wakuwe compensated. Leo tumekuwa Ikolomani, tumekuwa kule kwa Karo, hata watu kule hawataki mwanasiasa aongee. Ni mama mdogo ambaye ameacha watoto wawili, mama yake amelia hapo, baba yake amelia. Lakini nataka niseme hivi, haki lazima itendeke. Kando na wale waliokufa, baba, maongezi ambayo mtaweza kuwa nayo ni kwamba Mheshimiwa Ruto aachilie vijana wote ambao wako jera na wale wako na kesi kotini. Tafadhali, that's how dialogue must be structured. Kitu ya tatu, polisi wote, unajua wakati nilikuwa napigwa hapa Kisii, watu mlinyamaza. Walianza kuua vijana ambao walikuwa karibu na mimi. Leo hii tumeona mauaji makubwa. Yule alikuja kule Kisii kusimama na mimi ni baba na Mheshimiwa Kalonzo, tukiwa pamoja na Oparanya. Walianza kuua vijana kitambo. Mimi nimekuwa katika those trenches. Ndugu zangu wale first years or first timers, soma kitabu tukielekea mbele. Kenya yetu ikiingia chini hatuwezi iokoa. Mimi nataka niseme hivi, na wana Kakamega mnisikize, wale polisi wote, huyu aliyepiga mtu risasi hapo Kakamega bunduki yake inajulikana. Wale wote wanaua watu wakikata wakipeleka kule Embakasi South wanajulikana, magari zao zote zinajulikana. Mheshimiwa Ruto, ulipoingia uongozini ulisema kwamba hauta witness extrajudicial. Hawa watu wameua watu ukiwa ofisini, wakamatwe vile wale wengine walioua watu wengine walikamatwa. Mimi nataka niseme hili, panya akiingia hapa katikati, na hii ni nyumba yetu. Wacha niwaulize nyinyi kama Waluya, mnachoma hii nyumba? Si tunakimbizana na panya? Tunakamata, tunachoma, si ndio? Mheshimiwa Rais Ruto, tunataka tukwambie, wewe ndio umetuma mawaziri nyumbani. Hawa mawaziri ni wezi. Mimi nataka niseme, mtu yoyote, ikiwa hata ni mimi ni mwizi, akamatwe apelekwe mahakamani.
Hao wangwana wameiba kwa miaka 2 peke yake, wako na mabilioni. Kamata wao, wawajibike moja kwa moja. Nikubalie nimalize kwa kusema, mnikubalie niseme hili na mnisikize vizuri. Nothing is easy as it looks. Everything takes longer than we expect. And if anything can go wrong, it will at the worst possible moment. Tafadhalini wananchi watukufu, sisi kwa sababu Baba umeokoa nchi hii mara nyingi, tunaomba tafadhali iokoe sasa, ndiposa tuone mwangaza tukiingia Kanani. Asanteni na Mungu awe nanyi. Asante sana Governor wa Kisii ambaye pia ni National Vice Chair wa chama cha ODM. Kabla nikaribishe Deputy Party Leader wetu ambaye amefiwa, mimi nashukuru sana wale wote ambao wamekuja hapa ili kuomboleza na familia ya Governor Emeritus wetu kwa kumpoteza ndugu yake Henry Ongoma. Na kwa niaba ya wana Kakamega, ningependa kuleta pole zangu kwa familia ya Deputy Party Leader. Najua tumetembea pamoja, tumekuwa pamoja kwa huu msiba, na pia tutaendelea kutembea pamoja na familia ya marehemu Henry Ongoma. Pili, mimi naunga mkono msimamo wa baba kwa sababu baba yeye ako na wisdom. Na sisi kama governors wote, asua magavana wa ODM na Azimio, tunatambua ujasiri wa baba. We want to support your dialogue. Na mimi nasema ya kwamba this dialogue must be people-centered. Lazima majensizi wetu pia wahusishwe katika dialogue ili kuweze kupata suluhisho. Jensizi oi! Jensizi power! Mwisho, mimi nashukuru senators wetu wa Azimio, aswa Senator Osoti, Senator Wambua, kwa sababu nyinyi you are the really protectors of devolution. Mwaka uliopita yule mswada ambao ulikuwa kwa Senate wa kuongeza pesa hapa katika kaunti zetu zote, all our Azimio senators mliunga mkono, lakini jamaa ambaye alipinga hiyo pesa kuja hapa is one Boni Khalwale. Yeye alipinga 1 billion Kenya shillings kuja hapa, alafu hivi sasa anaanza kusema anaanza kupotosha wananchi. Na mimi nataka kuambia Khalwale, you are an embarrassment to the Kakamega people. Niseme Khalwale, I want to tell you, wewe ulikuwa mstari wa mbele. Tulipeleka hiyo bill ambayo ilikuwa inaongeza pesa, na kwa sababu mnazoea kuitwa kule kando, mkaitwa State House, alafu baadaye mkapinga pesa kuja hapa. So I want to tell you Khalwale, ya kwamba ikifika mwaka wa 2027 wembe ni ule ule. Na mwisho, kabla nikaribishe DPL wetu, nataka niulize watu wetu ya kwamba sisi kama wana Kakamega tunashukuru sana vile mmekuja leo kutusaidia katika matanga yetu, na ningependa kuomba baba ya kwamba ile dialogue ambayo tunaunga mkono kule juu, we also want that dialogue kuja kwa katika county assembly yetu. County assembly, we don't have a challenge. We don't have a vacuum in the office of the majority leader. Ikiwa tuko na shida yoyote katika ofisi hiyo, it is important we have a dialogue with the leadership of the county assembly. Mambo ya kuleta barua kutoka kule, I don't think is the right thing to do. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele
kuongoza dialogue hiyo. Ningependa sasa tusimame kumkaribisha deputy party leader wetu ili aweze kuendesha kipindi ambacho kimesalia. Thank you very much. Aswani mekam na makali naona mafano na swali snitch na run kwa skali. Abantu banje mulembe kandi. Basi kabla niongee machache, tuna rafiki yetu mmoja ambaye ameandamana na baba Raila Amolo Odinga, na yeye pia ni rafiki wa karibu sana wa Raila Amolo Odinga, Bwana Kamau kutoka Murang'a. Uje ulete rambirambi zako. Wahwe wanje mrembe. Mimi nimeoa hapa Busoso, kwa hivyo mimi ni shemegi yenu. Na mtu akienda kwa wakwe wake haongei sana. Kwanza nataka kutoa rambirambi zangu kwa mimi binafsi na familia yangu na watu wetu wa Murang'a, kwa rafiki yangu my deputy party leader Wycliffe Ambesa Oparanya na familia yako. Pili, hili jambo lilipotokea tulikuwa kwa ofisi ya Gavana Oparanya tukiwa na Gavana Orengo, na hiyo simu ilipokuja tukaipokea na tukaambia ndugu yetu kuwa tutasimama na yeye, na mimi na Orengo tukakaa chini tukasema tutatengeneza kamiti kidogo tuweze kufanya jambo Nairobi. Na mimi nataka kuwashukuru wale watu ambao tulikuwa nao siku ya Jumanne, wale ambao walikuja kutusaidia, na baada ya dakika 10 tulikuwa tumemalizana na mambo ya budget. Nataka kwa niaba ya Gavana Oparanya niwashukuru sana. Baba, salamu zako zilifika. Mheshimiwa Kalonzo, salamu zako zilifika. Orengo zilifika. Hawa wajumbe wote ambao tulikuwa nao wakiongozwa na kinara mdogo wa bunge Mwenje, tulipata kama MPs kama 10, na treasurer wangu alikuwa ni Mama County. Makofi Mama County. Na coordinator wangu alikuwa ni mjumbe wenu ambaye anaitwa Tindi Mwale. Haya, pili ama tatu, nyinyi nataka kuwapatia msemo wa Kikikuyu. Mkikuyu anasema mtu anajua ng'ombe ni nzuri saa zile imekufa. Nyinyi watu wa Western, watu wa Kakamega, hamjui ni fedha gani muko nayo na huyu jamaa yangu huyu. This is a great man. Huyu ndio mwanaume peke yake ambaye amesimama na ukweli. Huyu ndio mwanaume peke yake ambaye amefanya kazi. Huyu ndio mwanaume ambaye alikuwa namba 1 gavana katika Kenya karibu mara 10. Kwa hivyo mimi nasema namna hii, ndugu yangu Wycliffe Ambesa Oparanya, kura yetu ilipoibiwa December 2022, akaja Nairobi, nikamwambia nataka kukuona. Tukaenda mahali nikamwambia mimi niko na upweke kwa sababu niko na baba peke yangu. Toka Kakamega uje tukae na baba. Na akafanya hivyo. Januari ilipofika akahama, akaja Nairobi, na sasa mkimwona baba na tabasamu ni kwa sababu huyu jamaa. Pili, nikiongeza nataka kusema namna hii. Tafadhali, hakuna mtu ambaye amepata tabu katika nchi hii kama baba. Kweli urongo? Mtu ameibiwa kura karibu mara 5. Kila wakati tukienda kwa kura tunaibiwa. Mnafikiria kama wewe ni mpiga kura unasikia uchungu.
Je, baba ambaye ni candidate huwa anasikia namna gani? Kwa hivyo mimi nasema namna hii, na hiyo ndio maoni yangu. Cabinet imeenda nyumbani. Kama kutakuwa na mazungumzo, na sisi lazima tuvute upande wetu. Kweli urongo? Kama ni Oparanya atapata kitu, mimi nitakuwa namba 2 hapo, nitakuwa wa kwanza kumsupport achukue kiti. Hatuwezi kuwa sote tuko katika kibira la insabao watu wetu. Tunuko na tabu, watoto waendi shule, wale watu ambao kwa serikali hawana akili ya kufanya kazi, alafu tupate opportunity tuache. Mimi niko na Otuoma, asanteni. Haya, urejeleze. Halo. Halo. Sasa mtaniruhusu nitambue familia. Mnajua baba yangu marehemu alituacha watoto 5. Na watoto 5 mmoja ameenda, tumepaki watoto 4. Huyu ndiye alikuwa mkubwa. So wale walipaki kama wako karibu hapa waje hapa ni watambue. Agri Maina, juu kama uko karibu kuja hapa. Margaret Makomere na Margaret Ambetsa. Wape nafasi. No, they will not talk. Hawa sasa ndio wamebaki. Huyu ndio kijana wetu mdogo anaitwa Agri Maina, ni clinical officer katika county ya Kakamega. Maina kwa sababu ya muda. Huyu ni Margaret Ambetsa, huyu ameoleka kule Msanda. Haya, mwende mkae nyinyi wawili. Na huyu ni Margaret Makomere, huyu sasa ndio anafuata mimi kwa mkongo. Ameoleka kule na Masoli, lakini wanaishi na familia yake kule Soi Likuyani, kule kwa mama Karo, kama nyinyi mmeenda kule. Haya, sasa huyu ndio kitinda mimba, anaitwa Margaret Ambetsa. Yeye anaishi kule Kapenguria. Baba alifanya kazi kule Kapenguria, yeye akasaliwa, akasomea kule na akaoleka kule West Pokot Kapenguria. Haya, hiyo ndio family full. Sasa hiyo family Oparanya in general, Oparanya family wote mahali muko msimame. Oparanya msimame tu mahali muko. Ndio Oparanya family. Ndio hao mnaona ni hao family kubwa kabisa. Hiyo family ya Oparanya. Basi mkae chini. Sasa nina shangazi wangu ambaye amepaki mmoja, na ango wangu mmoja, wawili ndio wamepaki.
wale watoto wa Yusufu Oparanya. Baba yangu ndiye alikuwa mkubwa. So Senje Oktoi, baba kuja hapa. Senje Oktoi ako wapi? Yuita. Hautapata hii nafasi. Mzee Yusuf Oparanya alikuwa na watoto karibu 15. Kijana walikuwa 5 na wengine walikuwa wasichana. Baba yangu kwa vijana ndiye alikuwa mkubwa. Kwa vijana huyu ndio papa amepaki wa Yusuf Oparanya, anaitwa Gamaliel Sande. Huyu sasa ndio baba wetu mdogo ambaye amepaki. Na huyu ndio shangazi wangu ambaye amepaki. Wengine wote wamekufa. Hawa wawili ndio wamepaki, watoto wa Yusuf Oparanya. Huyu anaitwa Senje Oktoi. Na huyu ni Gamaliel Sande. Mketi. Sawa. Nimepaki tu ni shangazi mmoja huyo. Bas familia yangu mwenyewe nataka niombe Karo kuja salamia. Mama mdogo. Kanisa, viongozi wetu wote wa siasa walioko hapa, familia ya marehemu na waombolezaji wote na wasalimia. Hamjambo. Mimi naitwa Caroline Ambeta. Nasema asante kuja kulia na sisi siku ya leo. Asanteni. Aya, mama mkubwa. Baba, shemeji yangu, viongozi wote wa NASA wenye wako hapa leo, viongozi wote wa Azimio wenye wako hapa leo, kuanzia kwa magavana mpaka kwa maseneta mpaka kwa MCA mpaka kwa MPs, ninawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. All protocols observed. Mimi naitwa Priscilla Ambeta. Mimi ndio nimelea huyu kijana mnapomuona hivi. Nilipomlea nikaona amekomaa kwa siasa, nikamwachilia. Kwa hivyo this is a very big donation. Baba, nilikupa huyu kijana, tembea na yeye. Na baba, niko tu na ombi moja. Tafadhali usiwache Kenya irudi chini kwa wakati wa vita na majeshi na nini. Kitu ikitokea, wamama na watoto ndio wataumia. Sometimes we have to swallow our pride to save our country. Kenya is bigger than all of us. Makosa ishagunduliwa pale iko. Can we allow our leaders, tukiwa na senior council, party leader wa Wiper, brains kama wakina James Orengo, ni zile brains ziko rare in this country. Na baba, mara nyingi umetuokoa. Leo hii
usiwache tuingie kwa mtego. Asanteni sana kuja kuomboleza na sisi. Asanteni sana kusimama na sisi. Watu wa Kakamega pamoja na Governor Fernandes Barasa, Mama County Els, mumekuwa na sisi tangu hii msiba itokee. Na nimeona upendo mkubwa sana. Na hii ilionyesha the 10 years tulikuwa kwa hiyo kiti, mzee wangu alifanya kazi mzuri. Na watu wa Kakamega kwa jumla, I'm sure kitu ikitokezea yenye Oparanya anafaa pewe, mtakubali na mikono miwili. Asanteni sana, siongei sana, baba yako na tunataka kusikia kwake. Asante baba, uzidi kung'ang'ania Kenya, kuna kitu utapata. Kanisa yangu ya Anglican, asante sana. Watu wa Busia wenye wametoka kwetu, muevu tu kuanzia kwa asanteni sana kwa hiyo upendo. Halo, tuendelee. Nitaongea machache kwa ndugu yangu. Ndugu yangu vile mmeona au mmesoma, ametuacha akiwa na miaka 77. Huyu ndugu yangu maisha yake nyingi aliishi na baba kule West Pokot Kapenguria kwa miaka mingi. Alienda kule kama yeye bado kijana, akaoa, akiwa kule Kapenguria, akiishi na baba. Huku Butere watu wengi hawamjui kwa sababu maisha yake yote miaka mingi alikuwa kule Kapenguria. Wakati baba alistahafu, kwa sababu walikuwa sasa kama marafiki, akarudi hapa nyumbani kujunga baba, kwa sababu baba alikuwa ameanza kukonjeka na mimi nilikuwa busy na mambo ya siasa. Alichunga baba mpaka wakati baba yangu Mungu alimchukua mwaka wa 2010, naye sasa akabaki kulinda boma. Yeye ndiye alikuwa sasa analinda boma, sisi tukiwa kule nje, yeye ndiye mkubwa wa boma. Alianza kukonjeka karibu miaka 5 iliyopita. Aswa alikuwa na ugonjwa wa moyo. Hiyo ndio imeua kijana wetu, ndugu yangu huyu. Na ameugua kawaida, alikuwa naenda hospitali kule Kapenguria kwa sababu kule ndio anajua watu wengi, kwenda kurudi, mpaka wakati alicollapse last Thursday na akatuacha. Mimi nataka nimshukuru nyinyi wote, azua viongozi ambao wamekuja hapa au wako mbele. Hao viongozi ni marafiki wangu, wengi wao hawajui marehemu, lakini wamekuja kwa sababu hao ni marafiki wangu. Azua na kushukuru Baba Raila Amolo Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka na nyinyi viongozi wengine, magavana ambao wako hapa na masenators na wajumbe, kwa sababu nyinyi mumesimama na mimi. Hii matanga nyinyi mmenisaidia kufika mahali tuko. Hata rais mmesikia amenisaidia
mpaka niseme asante, si ndio? Pesa uwezi kuokota kwa njia, si ndio? Kwa hivyo nyinyi mtakuwa watu wangu, mmesimama na mimi nikiwa na shida. Nataka nimhakikishie nyinyi mkiwa na shida pia mimi nitasimama na nyinyi. Nimeona watu wachache ambao wametoka mbali sana. Tuna Profesa Naituri. Profesa, nimekuona, uko wapi? Ako hapo. Profesa niliongea naye jana akiwa Meru, na ametoka Meru mpaka amefika hapa. Amesema hajawahi kuwa hapa maisha yake, lakini kwa sababu ya urafiki ametoka Meru mpaka hapa. Nimeona Lucy Moria kutoka Isiolo. Lucy ndio huyo ni rafiki wa familia yetu, ametoka Isiolo mpaka hapa. Nimeona Sami Nyamwea, alikuwa mkubwa wa mpira, tulijuana tukiwa kwa mpira. Nimeona amekuja na delegation kutoka Kisii, ako hapa. Nimeona Ken Nyaundi pia, wakili kutoka Kisii, lakini ameondoka. Na tuna Dorcas Njenga, mama kutoka Trans Nzoia. Ako wapi? Ako hapo. Ametoka Trans Nzoia, amekuwa na sisi katika chama cha ODM. Na tuna mama kutoka Nairobi Westlands, Karo Muyunzi, ambaye analeta delegations ya kutoka Nairobi. Huyu alikuwa mheshimiwa kule Nairobi. Na wengine wote ambao sijaona, wale ambao wamekuja wako wengi. Nimeona Justice Ombwayo kutoka Nakuru. Jaji uko wapi? Jaji ako pale, ni rafiki yetu kutoka Nakuru, amefika hapa. Asante sana kwa nyinyi wote kuja siku ya leo. Mimi kwa sababu nina matanga, sitaki kuongea siasa. Mimi ni kumshukuru tu nyinyi kuja hapa na kuomboleza na mimi. Na leo nataka nitangaze wale viongozi wa Azimio mkiongozwa na Raila Amolo Odinga, tukitoka hapa twende kwangu, tuna mkutano wetu kule. Na tukimaliza hiyo mkutano tutarelease press statement kwa yale mambo tutakuwa tumeongea. Tunataka tuende kwa mazungumzo hata ikifika saa 10 asubuhi mpaka tutoke hapo tukiwe mwelekeo yetu ni gani, si ndio? Sasa nitawachia nafasi hii ndugu yangu Eugene Wamalwa aje hapa aite wale viongozi wa Azimio, alafu tumalize, si ndio? Karibu. Asante sana ndugu yangu Wycliffe Ambetsa Oparanya, na nianze kwa kusema pole kwako kwa kumpoteza ndugu yako Henry. Sikumjua Henry sana vile nimekujua wewe, sababu nikimjua ndugu yangu Oparanya alikuwa in the private sector, alikuwa kule upande wa Naivasha, na rafiki yake marehemu Wamalwa kijana alituambia amepata kijana moja very sharp kule Naivasha, ambaye sasa baada ya Jaramogi kuaga ako anakuja kujiunga na chama chetu cha Ford Kenya. So I didn't know Henry very well, but through his brother Wycliffe Ambetsa Oparanya,
safari yetu, urafiki wetu ulianza kitambo wakati wa ndugu yangu hayati Wamalwa kijana. Oparanya akiingia kwa siasa, Wycliffe Ambetsa aliingia kupitia mkono wa Wamalwa kijana, na walikuwa marafiki kwa muda, yeye akiwa mbunge wa eneo hili kwa tiketi ya Ford Kenya. Baadaye akajiunga na Mheshimiwa Raila Odinga kwenye ODM, akawa mbunge hapa tena. Baadaye akawa waziri, tukafanya kazi pamoja. So leo tuko hapa, my brother Oparanya, to say pole to you, pole to the Oparanya family na watu wote ambao wako hapa. Nilichelewa kidogo sababu kule Kitale tulikuwa tumempoteza ndugu wa our Deputy Secretary General ambaye alikuwa the founding Deputy Party Leader wangu wa chama chetu cha DAP Kenya, Bwana Masanja. Tukiwa kule, nimeacha kule Deputy Party Leader wangu Mheshimiwa Governor George Natembeya, na sababu ya mazishi kule hakuweza kuja hapa, lakini Mheshimiwa Oparanya na Mheshimiwa Governor wetu wa jimbo hili la Kakamega, Governor Natembeya, ametuma rambirambi zake na pole kwako, kwa familia, na kupitia Governor Fernandez Baraza kwa jimbo hili la Kakamega. So hiyo ndio sababu tulichelewa kufika hapa. Tuko hapa na viongozi wengi, vigogo wa Azimio. Yule hayuko hapa, nafikiri nimemwona Mheshimiwa Jeremiah Kioni, SG wa chama cha Jubilee ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mmepokea? Tuko hapa na kiongozi wa chama cha Roots Party, omwana wefwe Profesa Wajakoya. Yeye ni kati ya vinara wa muungano wetu wa Azimio. Na hapa pia tuko na kiongozi wa Wiper Democratic Movement, Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kabla tujaenda kwa kinara wetu Mheshimiwa Raila Odinga, tuko na naibu wake, mama wetu Martha Wangari Karua. Ametuma salamu zake na pole zake kwa familia. Hakuweza kuja sababu pia alikuwa na mengine maeneo ya Mlima Kenya, lakini amenituma na rambirambi zake. Yeye na Oparanya are very close friends, and my brother Martha could not make it, but she's with you in spirit, na nafikiri alikuwa ametuma rambirambi zake kwa familia. So sitaki niseme mengi, nipeane nafasi kwa vinara wenzangu waweze kuleta pole zao, na tuweze, tukimaliza, tumalize na our leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Sasa nataka niombe kwa haraka ndugu yangu Jeremiah Kioni, SG wa Jubilee. Karibu. Mulembe, watu wa Kakamega, Mulembe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama iko juu kuliko mimi ama ni mimi niko juu yake, lakini natabua kuweko kwake our Azimio Party Leader Mheshimiwa former Prime Minister Raila Amolo Odinga, familia ya rafiki wetu Oparanya, na pia our lady here Teresa. Na mimi niseme kwa sababu nitasema kwa kifupi na tena kwa kirefu. Niseme ya kwamba nasema pole kwa ndugu yetu Oparanya, na hasa pia kwa mama Teresa na wale ambao watoto aliyetuaga ama alituasha. Na niseme ya kwamba Mheshimiwa Oparanya tulijuana naye kitambo huko mwaka wa 2008. Alipokuwa waziri wa planning, na alikuja kutembelea kwangu nikuwa mbunge wa sehemu inaitwa Daragwa. Tumetembea na yeye tangu mwaka wa 2022 wakati kula yetu iliibiwa
na William Samoei Ruto, na tumekuwa kwa hiyo safari mpaka wa leo. Kwa hivyo alipopata hii msiba tukasema ni lazima nikuje tuongee ili tuweze kusema pole tukiwa pamoja. Na ni pole sana kwa familia. Mama, may God grant to you the peace and strength to endure this loss of your husband. Sitaki mambo ya siasa mimi, na sababu naogopa kitu kingine. Na kitu ninaogopa, tunasema God is good and all the time. Wow, sasa zingine mimi nasema Ruto lies all the time, and all the time Ruto lies, for that is his nature, Chidwe. Na pia nataka kusema hivi, Generation Z, oye, muko viongozi ambao wamechaguliwa. Mimi ni katibu wa Jubilee na party leader wangu ni Uhuru Muigai Kenyatta, na amesema ametuma pole zake kwa familia, kwa miamba yake, kwa miamba ya wana Jubilee, kwa miamba ya familia yangu. Tena nasema pole. Jubilee ndio ilikuwa chama cha kipekee kule Mlima Kenya. Ruto akakuja akafanya vile alifanya, yengine yote ni historia, na akaiba kula mpaka ya baba. Jenzi wamekuja wamesema finance bill, walisema amend or reject, walisema amend or reject. Sisi wengine tukafikiria finance bill ilikuwa amend. Ruto akafanya amendment na akapelekewa, lakini Jenzi walisema reject. Tunapofikiria mambo mengi na ukiangalia zile mili, jamani, you know there are things that are difficult to speak. Zile mili ambazo zinatolewa mpaka saa hii kule Kwale. Msichana ametolewa pande ya Thika Road, ile bendera imekatakatwa, imejazwa kwa mdomo. Tunaweza sema mengi, na najua tutakuwa na mkutano wa Azimio, lakini ukweli ni kwamba hata kama cabinet ilienda nyumbani, the buck stops with William Samoei Ruto. Ninasikia tukisema Koome apelekwe ICC. Sawa, lakini atakaye tagulia kwangu ni William. Hello. Mwenye atakayetagulia ni William Samoei Ruto. Na wajenzi wanasema Ruto must go. We are now in a very important phase ambayo tumesaidiwa na baba kuifikia. Ile tume IBC ambayo sasa tunataka kuweka commissioners wapya, mwenye aliifuja ni William Samoei Ruto. Tumekaa sasa kuweka commissioners wapya. Kazi ya William akitutumia sisi ni kuweka commissioners ambao watamsaidia kuiba kura 2027. Kwa hivyo tunapokaa na yeye na tunapofikiria mambo ya kwenda mbele, tujue ya kwamba Wakenya, kwa sababu hizi protest za Gen Z zilifanyika zaidi ya counties 36. Over 36 counties zilikuwa na protest. Over 160 towns in Kenya walikataa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mazungumzo yanapokuwako, tujue ya kwamba mazungumzo ni ya kumrudisha William Samoei Ruto kwa kiti, kwa sababu Wakenya wamemkataa. And I know this is a very difficult thing kwa wengine. You know, No, endelea. mimi nikiwa hapa, the only reason I'm not a member of parliament for Daragwa is because I stood with Baba.
we stood with him and we stood with him. Gen Z have come to do what was impossible for us. Ruto is an animal. Ruto is an animal. I'm telling you, tukicheza na yeye atatukura sisi wote. Atatukura, baba atatuongoza, sisemi atatuongoza. But I am begging new leaders, don't get tempted with being appointed a minister for 2 years in a dead thing. UDA is a dead dodo. KK is a dead unit. Anything we do is to give them life so that they can come and torment Kenyans more. Mimi nilipeleka mtoto wangu university juzi na nilimlipia 26,000 shillings per year. Leo hii wale ambao wanatakana kuingia university September mwaka huu, they have a bill for the same course, na niko na hiyo fee structure 316,000. 316,000. Mimi naona tumewasikia hawa Gen Z, lakini hatujawaelewa. We have not understood them. But I am not preempting anything that we are going to discuss later. I say my party leader ni Uhuru Muigai Kenyatta. Where we are today as Jubilee, kulingana na wale ambao wana Jubilee nimeongea na wao, ni kwamba it is very difficult to dialogue with William Samoei Ruto. I have fought for Jubilee, aliiba Jubilee. Sasa mnataka nikakae chini na bado ameiba chama changu. Ai! Hi. No, wait. We are either going to have a country if we play. Ruto hana haja na Kenya, ako na haja tu kushida 2027. Nothing else. He is not bothered about the children ambao wameua. Wale wanatolewa kwa bags even now as we sit here. It becomes very difficult morally kwenda kuongea na mtu ambao amekunyongea mtoto jana usiku. Wengine hawajasikwa. Ai! Easy. Pole sana ndugu yangu Jeremiah. Sasa kabla sijaleta ndugu yetu wa Roots Party, kule tumekuwa Trans Nzoia, ujumbe wa gavana anatembea, mbunge wangu wa Saboti Mheshimiwa Caleb Amisi amesema hapa, Trans Nzoia wamesema Ruto tawe, Ruto tawe, Zakayo tawe. Wamesema Zakayo aende asiende? Wangapi wanasema Zakayo aende? Nione kwa mikono. Wamesema Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke? That is the message mbunge wangu Caleb Amisi ameleta. George Natembea na Trans Nzoia tumesema Zakayo tawe. Mimi nimekuwa hapa Vihiga, tumekuwa na mazishi ya rafiki yangu Frank. Ile ujumbe Senator Osotsi ameleta hapa, kiongozi shujaa, amesema yale wamesema Vihiga, Ruto tawe. Zakayo ashuke asishuke? Aende asiende? Mimi nimepita Busia jana, huyu Rafael Wanjala yale amesema ndio nimeyasikia Busia. Nataka nilete kiongozi wa Roots Party hapa tulipo. Kabla hujakuja Wajakoya, nikitoka Trans Nzoia, huko ndio tulilaza Masinde Muliro, a freedom fighter. Bungoma tumelaza Elijah Masinde, kijana yake Willy amepigwa risasi on the streets of Nairobi. Tumemzika Kimilili. Bungoma vile Jack Wanami wa Mboka amesema hapa. Bungoma tumesema Ruto tawe. Zakayo aende asiende? Ashuke asishuke? Tunataka tusikie Kakamega mnasema nini. Hapa tuko Butere,
kwa Martin Shikuku, a freedom fighter. Avarechea mulio Kwechilevurechea Martin Shikuku, son of Oyondi. Nikiona huyu Boni wa Khalwale, he reminds me of Martin Shikuku, son of Oyondi, was a freedom fighter. We must choose today whether we stand with the freedom fighters, the Gen Z liberators, or the oppressor called William Samoei Arap Ruto. Wajakoya, kuja utuambie Kakamega mnasema nini? Asante sana. Mimi siku ya leo nitasema mambo makali sana. Hakuna ujinga hapa. Sitasema upumbafu hapa. Sitafuata mtu kwa matako hapa. Mheshimiwa Raila Odinga na Omwami Wycliffe Ambetsa Oparanya. Omwami wanje, na mimi nakushukuru sana. Hebu simama tu nikushukuru kwa yale uliyosema juzi. Huyu Mkamba watu walikuwa wanasema ni muoga. This is a man and a half. For 4 minutes you spoke, watu wamekutambua Kenya hii. Na watu wa Mumias Kakamega pia wamekutambua. Mheshimiwa James Orengo, you fought and fought and fought with Raila. Right now Gen Zs have come. They don't need to be advised. They don't need to be advised by anybody. Mnawachukua kama watoto. Mimi nasema no dialogue. No dialogue, Baba. No dialogue. No dialogue. Mheshimiwa Tuoma, no dialogue. One thing I have to tell Kenyans. Why do we have foreign occupation in Kenya? Foreign soldiers here. Gen Zs mupo. Kuna majeshi ya Amerika hapa. Kuna British soldiers here. What are they doing in this country? Kwa Gen Z, kwa mkutano mmoja, American soldiers were seen together with the KDF. American soldiers, British soldiers, it's time for you to depart and leave our country and respect our sovereignty. Wangapi wamekubali those soldiers to go? Secondly, I've been offered to be a minister. Nilipigiwa simu juzi, Wajakoya, nimeambia Ruto, pack your position, give to whoever wants it and go to hell with it. I don't give a damn. I am very bitter today. And to those who want to be recycled, Gen Zs, anytime you see a recyclee, yule mtu ambaye amekuwa recycled, just say no. And Baba, my message is very clear. Call these boys ni watoto wako. Gen Z wote ni wajukuu wa Baba, wajukuu wa Baba. They will listen to Baba. Because Baba's spirit ndio inatembea. Ilipitia kwangu, iliingia kwa Orengo, ikapiga mpira, ikaenda kwa Otuoma, wakati ile Otuoma alikuwa na Baba, ikatoka pale, ikaingia kwa Soti, ikaingia kwangu, and I became the first Kenyan to speak fearlessly after attributing my what have you from Baba. Semeni, we are fearless. We shall go and conquer the kingdom. We shall not sanitize Ruto, and therefore there is no way, there is no way, there is no way, there is no way, there is no way we are going to sit with Ruto and speak with him. Mheshimiwa Eugene and myself spoke this morning. We spoke yesterday. Mheshimiwa Eugene, tafadhali, I want just to confirm, just stand up because I'm going. We spoke with Eugene, na mimi na Eugene tumechukua kauli moja. We are not going to sit on that table. Eugene, confirm that. Niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Mnataka kujua msimamo wangu? I am not boarding. Thank you. I am not boarding. Bas. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, huyu ndiye alikuwa kiongozi wetu wa NADCO kule Bomas. Wakati wenzetu wa Kenya Kwanza walikataa kuongea mambo ya cost of living, and it has come back to bite them. Mheshimiwa Kalonzo, wewe umetangaza msimamo wa familia
ya ndugu yetu mkubwa ambaye amelala, Henry Ambetsa, ndugu yetu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na your beautiful family, waombolezaji wenzangu, ndugu yetu Raila ambaye ametuongoza kwa hafla hii ya leo, naomba tu tusikilizane, ama sijui ndugu yangu Wajakoya amewaweka spirit ameweka spirit ya Wajakoya. Poleni sana, poleni tena, poleni ndugu Oparanya. Jina lenyewe very rare. The closest one to me ni Ambetsa, because kuna wakamba yetu Ambesa. Ambesa ni money, we ni mtu wa pesa. Ambetsa, tumezungumza mengi ya kumwenzi huyu ndugu yetu ambaye hatukumfahamu sana. Mimi binafsi sikumfahamu, kumbe yeye alikuwa anaishi upande wa Kapenguria. Alifanya vizuri ile common entrance, akapita vizuri, pesa hamna, akamfuta baba mzazi huko Kapenguria kwa West Pokot. Baba anafanya cherehani, akafanya kazi ya shopkeeping. Sasa ametukusanya leo kwa heshima yake. Naomba munisikilize dakika chache. Kwanza, tukipumzisha huyu, tujue kwamba Asuisitia kuna bado wengine miili yao inapatikana Nairobi. Asili ya miili hiyo hata haijulikani. Kwa hivyo kuna hali ya hasira Kenya yetu. Serikali yeyote, majukumu yale makubwa zaidi ni kulinda maisha ya watu wake. Na kama serikali hawezi kulinda maisha ya watu wake, hiyo hawezi kuitwa serikali. Ndugu Raila, unakumbuka wewe na Rais William Ruto mkateua kamati ambayo ilifanya dialogue. This is why Kenya is a little bit unhappy kusikia another set of dialogue. Tulifanya dialogue, intensive dialogue. Agenda item ambazo mlitupatia zaeleweka. Nambari moja ilikuwa maisha, gharama ya maisha ilikuwa juu sana na wananchi walikuwa hana namna ya kujimudu. Ya pili, tukasema juu ya integrity, commitment to multi-party democracy. Na hiyo tukasema fidelity to our multi-party democracy. Ndio wenzetu hawa wa Jubilee walikuwa wamevamiwa. Kumbuka ndugu Raila kwamba Azimio ukituongoza wewe, tuliibuka washindi. Yule ambaye ndugu anaita Wandai was deputizing me was given the title deputy, leader of the minority party in the National Assembly. Na hali tunajua kwamba walipoingilia matokeo haya wakahujumu hali ya demokrasia, wenzetu wa kwanza kufanywa compromise walitoka upande wa Mandera, UDM. Azimio are the majority in the National Assembly. If we had commitment to multi-party democracy, we will be controlling parliament. Na kwa hivyo wewe mwenyewe ukasema bunge la taifa la Kenya limetekwa nyara na Rais William Ruto. Na ni kweli bunge likatekwa nyara mpaka mwishowe wakafanya ambayo hayakuweza kueleweka. Finance bill 2023, tukapiga maandamano kule ya amani, hatukuwa na silaha. Pale tulipotoka pipeline, na pipeline ndugu Raila, nataka ujue pipeline hiyo mahali karibu wewe uwawe, hapo ndipo miili inatolewa sahihi. Hapo kwa hiyo kori, hapo. As if to make a point, hapo Kware. The word is called Kware.
because kuna shimo moja kiasi ya Mawadhi ananifahamisha about 6 acres. Kwa hivyo ni watu pengine wanaolewa, wanauawa kwingine, wanakuja kuwa dumped pale wakidhani watasaulika. Kwa hivyo kuna hali ya tatanishi, ya kutatanisha sana katika nchi yetu. Kando na vijana ambao waliuawa, wewe mwenyewe ndugu, tukatoka hapo siku hiyo, uliandamwa kama swara ukipigiwa risasi. Nakumbuka gari ya Eugene Wamalwa kioo ilivunjika, tukaenda mpaka huko, tukakimbizwa na hospitali moja kule, mama anapiatua risasi. Tulipofika mahali tulifika, ukaniita, kaniambia njoo nikuonyeshe kitu. Tukahesabu risasi moja, risasi mbili, risasi tatu, 10 bullets, attempted killing of Raila Odinga. So as we talk about dialogue, ni lazima tuyafakari haya, tusiwe wajinga. Kwa hivyo mimi tukaleta nyinyi report, tukawapatia wewe report, patia Ruto report. Nilikuwa nikidhani kama bunge haikuwa bunge ambayo imetekwa nyara, wangesema this 1 month we shorten the publication period of these bills so that we can enact this NADCO recommended, because we were complete with the drafting team. Kioni was leading our secretarial team. Ndio naona akiongea kwa hasira. But what happened? Lack of political will. Bila kuwa na nia safi, hata mkifanya mazungumzo mara 20, dialogue 100 times, it will end up with nothing, ndugu Raila. Kwa hivyo first of all, kuna nia jameni ya Wakenya kufanya dialogue. Safari hii I want to suggest kwamba kwa mfano leo ni Jumamosi, William Ruto alitangaza kuanzia Monday kuwe mazungumzo. Nani yako tayari kwa mazungumzo na Monday? We first of all, hata Gen Z mnawatoa wapi, wangapi? Mnajua they are fearless, they are faceless, they are leaderless, and yet they have detribalized Kenya. For real, what ndugu Raila you tried to achieve last year, hawa vijana wetu, and they are not children, don't call them children, these are youthful leaders. They have decided to do away with corruption in real time. They have said, hata kama wanafanya abduction, and this is one of the very important conditions, watu wanatekwa nyara tu, hawajui wanaelekezwa wapi, ndio pengine tunawapata makatakatwa. We want to say no to abductions before any dialogue. Watu wasishikwe kama ambao ni wanyama wa porini, wasishikwe. Kome ameenda ndio, and I remember I spoke with a bit of hasira that day, and nikasema in my 4 minutes that even if it doesn't go away, can you Mr. Ruto order mutue majeshi kwa mitaa? It was difficult for us to come to KICC, and I say that it would have been even worse if it was going to be at State House. I would not have gone, because we want to be a country devoid of fear and sycophancy. Sycophancy, ndugu Raila, this is where I agree with, I think it is Senator Wambua. Tunataka kumwekea baba shida zote. Sema baba, ukisema right ni right, ukisema left ni left. Baba is only one life to lead, and we have to protect him. You have to think. Leaders, please stop the sycophancy. That is what Gen Zs are saying. Please think for yourself. Think on your feet. Vijana wanafikiria on their feet. They are thinking. So this is a different country. Hatutaki baba atukanwe. He had to even stop his telephone because he loves this country. And I know his heart. He loves it with his life. Mnamfanya atukanwe. Hey, mpaka wengine wanasema now the problem sio Ruto ni baba. Yeah. We can't afford it. We have to protect him with all that we have. And I want to take opportunity, ndugu Ambetsa Paranya, to thank you for affording ndugu huyo amelala, ungemzika tu, your elder brother, lakini ukasema na sisi wenyewe tukasema we have to come. Thank you that you are saying tukitoka hapa tutakaa hata kama ni usiku. We come up with preconditions.
Because ordinarily I've led dialogue everywhere, not just in Kenya, in South Sudan. Sudan yenyewe, ndugu Wanjakoya, vijana walijitokeza wakamtoa Bashir al-Bashir kwa mamlaka. Alafu majeshi wakaingia washikamana na vijana hawa wa Sudan. We now know Khartoum is not anymore as a capital in Africa, one of the African cities, which is not far, completely destroyed between two warlords, Hemeti on the one hand and General Burhan on the other hand. We have to think out of the box. The young people, young leaders have done their job for us. But please, let us not do things the same. They are saying you can't do it the same way anymore. You can't. Ndugu Gatwale, this thing is not between you and Baraza. Kenya imeenda mbali. You may be fighting about 2027, there will be no country. Nanyi mnangangana huko. Unangangana tu. Kwa hivyo lazima sasa tujikakamue. And me, I will celebrate. If you ask my position, I'm where the Kenyan people are. I am where the Gen Zs are. This country is being changed forever. For a start, our mawaziri ambao wamefutwa kazi, we want to hear lifestyle audits done on each one of them from the president mwenyewe. Wale ambao wanavalia masaa watch ya 1 million shillings. Nasikia sasa wengine hataki kuonekana hata kwao. Kimani Ichung'wah tulimwambia let us discuss the cost of living. Kasema hiyo ni mambo ya serikali, sio mambo ya nyinyi wapinzani. Ndugu, if you are asking me to go and sit with Senator Hassan Omar ambaye alikutukana mpaka mimi nika lose my cool. If there is no goodwill, political good faith, you negotiate in good faith, then there's no country. I don't want to speak more than that because nitakasirika. Na kawaida mimi sikasiriki. Ujaribu sana kujishikilia. I want to conclude before I call our brother Raila Odinga. Kabla nimuite aje, lazima tumchunge baba. Mheshimiwa Paranya, I thank you for standing with him. Kumbe Kamau wa Raila, you did a very good thing to look for your brother because kulikuwa hali ya upwekwe. Kuibiwa kila wakati kuibiwa. Tulishinda na Raila 2013 for sure. Tena hatukushinda. Tukashinda 2017 mara ya pili, tena hatukushinda. We are humans as well. So stop the stealing. There will never again, because of Gen Z, be corruption kwa upande ya siasa. Watu kuibiana kura tu, kuibiana namna hiyo. This is a different country, and with those remarks, I want to invite our brother aje atoe rambirambi zake. Haya. Abana banje Murembe handi. Asanteni sana. Ndugu yetu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na jamii yako yote na familia yako, tumekuja kwa maombolezi. Msiba imewatembelea, kwa hivyo tunasema poleni sana. Niko tena na rambirambi kutoka kwa ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Wanipiga simu wakanisema niseme pole. Mama Aida Odinga, sana kwa mama, masemani poleni sana kwa msiba. Sasa msiba ni kawaida, hakuna mahali ambaye hakuna msiba. Huyu ndugu yako mkubwa amekaa na nyinyi, amefanya kazi yake, amemaliza safari yake. Hii imebaki, utaendelea mbele. Sasa mimi nimekaa hapo, nimesikia watu wakifoka, wamekohoa sana. Nilikuwa natama kila mtu atoe makohozi yote kwa kifua chake.
Wengine wanasema ati baba yuko katika mahali mbaya kufanya uamuzi. Mahali mbaya ni wapi? Pale tuko ndio mahali mazuri zaidi. Manake yale ambayo yanafanyika katika taifa letu ni maneno muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Ukianza wakati wa enzi wa koloni, ungio huru imekuja miaka 61 sasa. Angalia kule Kenya imekuwa. Wakati inafika ambayo watu wanasema enough is. Mimi najua pale maneno haya yanatoka. Mwaka jana tulikuwa kwa barabara wa Kenya, na wajamaa walikuja na yale ambayo walifanya. Tumepoteza maisha mengi zaidi mwaka jana. Watu wanatolewa kama nyumba yao, wanapigwa risasi. Tumezika vijana wengi zaidi mwaka jana. Tulikuwa tunatoka kwa barabara, wanakuja na risasi wanafyatua kwetu bila huruma. Mpaka wakati mwingine nikaambiwa ya kwamba mkirudi tena kule Kamkunji, pale mnyinyi mko pale kwa jukwaa, mtapiga risasi na watu ambao wameleta pale, askari ambao hamjui. Ndio mimi nikaambia hawa watu tusiende kule Kamkunji siku ya leo. Walikuwa na njama mbaya zaidi. Sasa tukasema, rafiki yangu akatoka kule Nigeria, akaja akaongea na sisi, akasema tuketi chini. Tukaongea, baadaye tukakubaliana ya kwamba badala ya kupeleka watu wetu kwa barabara na wapige na risasi namna hii, watu waongee. Kalonzo akaongoza timu yetu, wakaenda wakakaa chini, wakaongea, wakatoa ripoti ya NADCO report. Hiyo ripoti ikaletwa, ikakabidhiwa mimi, wengine wakapelekea Bwana Ruto. Jamaa wakakaa ngumu na hiyo ripoti. Na mimi nilikuwa nimejua yale ambayo yalifanyika mwaka jana itarudi tena. Hii mambo ya Gen Z si tofauti na yale ilikuwa mwaka jana. Ile hasira ya mwaka jana ndio imerudi sasa. Na JMC amenitumia mimi ujumbe, kaniambia baba, kaa nyumbani, umfanye kutosha, wakia sisi tumalize hii kazi. Sio nitumia mimi ujumbe namna hiyo. Si mimi nimetulia. Mimi sijafanya chochote. Kini juzi wakanitumia mimi ujumbe ya kwamba ile ripoti ya IEBC ambayo imepitishwa na bunge itawekewa sahihi na Bwana Ruto, na wanataka mimi kama co-principal niwe pale. Wakasema itakuwa Ikulu. Nikasema mimi siendi Ikulu, iwe mahali ingine. Wakasema kwa OP, nikasema hapana. Mwishowe wakasema KICC, nikasema hapo sawa, nitakuja. Nikampigia Kalonzo simu, nikamwambia Kalonzo, wanataka mimi niende, lakini wewe ndio uliongoza timu yetu, wewe na Wandae muende na mimi nikae kando. Kalonzo akasema mpaka wewe ukuje. Mimi nikae kando. Sasa ilikuwa tuanze hiyo iwe saa 3, nikamwambia mimi sijajitayarisha, wacha nijitayarishe, tuweke saa 4. Tukaenda tukakutana na Kalonzo na hao wengine wote, tukaongea pale. Ndio sasa tukaongea, tukasema pale Kenya iko hapa, tuko mahali mbaya, mama hawezi kuendelea namna hii.
hatuwezi kuongea mambo yoyote mpaka watu Kenya wakubaliane. Nataka watu waelewe pale hii mambo ya dialogue ilitoka wapi. Tukaongea tukasema tuweke kongamano ya watu, si dialogue na Bwana Ruto. Ili kwa ni people's dialogue. Ati wa Kenya waende, sisi tukae pale ili tuongee kama wa Kenya. Sio atikwenda kuongea na Bwana Ruto na UDA. Hii haikuwa maneno tulikuwa na maana. Hata Ruto mwenyewe alikuwa hataki mambo ya dialogue. Hataki mambo ya dialogue. Sasa haya maneno watu hawakuelewa vizuri. Manake pale tuko hapa kuna hasira mingi zaidi. Mwaka jana waliua vijana 75 na zaidi. Mwaka huu sasa wameua watu hajulikani ngapi, manake sasa bado hata leo hii umefukua maiti kule Kware kule Mkuru kwa Njenga. Watu ambao wanawawa kama wanyama. Tulisema huyu Bwana Kome atoke. Sasa sisi mwaka jana tulipeleka yeye Hague kwa ICC. Mambo bado yuko kule kwa Hague. Akaniambia mimi yeye haogopi Hague. Nikamwambia wakati yako itafika. Kilio cha kifo halisikii dawa. Sasa Bwana Kome jana tulisema toke na akatoka. Haitoshi. Yule Bwana Bungei ambaye iko Nairobi, mjinga zaidi, afuate. Lakini usiwatoe hapo. Waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe. Kuna masharti mengi zaidi ambayo ziko. Vile Orengo alisema, hawa vijana walienda bunge, wakaenda katika mahakama kuu, walikuwa wanataka waende Ikulu. Hiyo manake sheria ni nini? Inaonyesha kwamba vote of no confidence in the legislature, no confidence in the judiciary, no confidence in the executive. Kura ya kutokuwa na imani na hizo viungo vitatu vya utawala. Vijana wameingia ndani ya bunge mpaka wakaenda kwa kiti cha Bwana Spika. Wakasema ya kwamba hawana imani na bunge. Wakawaita hao MPs. Sasa vile nasema bunge hii sasa there's a vote of no confidence by the people. Bunge hii ndio kwanza iende. The whole parliament. Hili ilikuwa ni masharti ambayo tulikuwa tunataka kuweka. Kwanza. Pili, tunasema judiciary ambayo tutisi sisi mwaka juzi kusema tulikuwa tunasema hot air, takataka. Wao ndio takataka. Vile nataka radical reforms to the judiciary. Na executive yote nataka reforms. Hayo ndio maneno tulikuwa tunasema tunataka tuende mahali ambayo watu wanakaa chini wanasema no confidence bunge itoke. No confidence na in the judiciary. Hiyo ni mambo dialogue tulikuwa naongea juu yake. Sio mambo mengine. Sio mambo ya kwenda kukaa na hao watu kuongea ati mtapatia sisi nini? Ati tupatie hii mkono, patie sisi paja, sisi mguu. Sisi mambo watu wakwenda kuomba. Sisi sio watu kwenda kuomba. Sisi tunasema it is our right. The people of Kenya deserve better. We need good governance. Mwaka jana tulikuwa tunaongea juu ya mambo ambayo hao jinsi wanaongea juu yake. Gharama ya maisha imepanda. Mambo ya ushuru imekuwa juu zaidi. Vijana hawana kazi. Unemployment, vijana hawana kazi yoyote, wamesoma, wako na certificate na kuna kazi.
mambo ya ukabila, ubaguzi ya ukabila, tribalism imezidi zaidi. Kijana amesoma lakini hakuna certificate, achukuliwe kwa sababu jina yake inaanza ni Mutua, mwingine ni Wanjala, mwingine ni Onyango na kadhalika, mpaka uwe fulani bin fulani niingie pale ndani. Haya yote tulikuwa tunasema hatutaki kuona hapa. Ufisadi imezidi katika taifa letu. Wengine majuzi walikuwa ni mafukara, sasa wamefyonza damu mpaka wamefura kama kupe, wanafura kama kupe. Unaona pale, hii jamaa amenunua nyumba hapa, mimi naishi Karen, jamaa yako na nyumba pale, mwingine yako na nyumba pale, na wananunua pesa taslimu, mbeba kwa magunia. Hiyo pesa imetoka wapi? Haya yote tulikuwa tunasema tunataka watu waongee juu ya mambo hayo, ili kuwe na ulewano, sio kwenda kuombaomba. Hatutaki kuombaomba. Sisi tunasema kabla hatujaanza mambo ya hata kuunda serikali, mpaka kuwe na watu waelewane. Tunarudi kwa uchaguzi. Tunataka turudi kwa uchaguzi. Wala ma-MP tuende nyumbani. Ma-MP tuende nyumbani. Ngapo nasema ma-MP tuende nyumbani, nione mkono hapa. Hiyo ni hata magavana nyumbani. Hata magavana waende nyumbani. Wote sio? Na ma-MCS. Na MCS. Nataka waende nyumbani. Wangapi wanasema ndio nisione? As many of them still say aye. Kwa hivyo nazakayo je? Kwa hivyo sisi tumesema hili kongamano tunataka ni kongamano ya Wakenya, ile ambayo inaitwa dialogue ya Wakenya, kupitisha resolution ya kwamba tunataka hii na hii na hii ifanyike. The people's dialogue. Sisi tunataka. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Nione mkono tena hapa. Asanteni sana. Mungu aweke ndugu yetu pale pema peponi. Halo, tunamalizia tafadhali.